We'll be right back.
Amen. Yes. Thank you.
you. Entering in. Let us give a very good shout. Hallelujah! Welcome, welcome, please. Archbishop wetu, pamoja na assistant wake, pamoja na ofisi yake, and our Bishop Amos, together with the diocese secretary, karibuni tu. Bishop Amos, karibu the other side. Welcome, please. Welcome, please. Thank you. Thank you so much. Thank you. Tukiwa tumesimama imara hivyo. Yeah.
Tuombe. Baba wetu, uliye Mungu wetu, tumesimama mbele zako asubuhi ya siku ya leo. Yes. Ukiwa na wingi wa shukurani kwa sababu ya mahali ambapo umetufikisha. Ni asante Mungu wetu, maana hatuwezi tukasahau na safari ya siku ya leo Bwana. Amen. Maana imeanza habari Mungu mkuu. Yes. Tuna kukabidhi shukrani zetu mbele zako asubuhi ya siku ya leo. Amen. Maana Bwana wetu umekuwa kimbilio na ngao letu Bwana wa rehema. Amen. Wakati ambapo tulikuwa tunakuruhitaji Bwana wetu umekuwa msaada. Yes. Na posa Bwana wetu siku hii ya leo ikaonekana na tukaweza kuifikia. Oh yes. Mbele zako na mbele madhabahu yako Bwana wetu. Yes. Gawaje tunaweza kosa maneno ya kutosha kusema ni asante mbele zako. Amen. Lakini Bwana wetu tunaomba ukaweza kutazama kilindini cha roho zetu. Yes, Lord. Ukaweza kuona Bwana wetu furaha tulio nayo. Amen. Ya kusema unastahili Bwana wetu. Amen. Hakika Bwana wetu unaowaongoza hawawezi wakakosa kufika. Amen. Nasema ni asante Bwana wetu kwa sababu ya muongozo wako. Amen. Pokea sifa Mungu wetu, pokea shukrani katika jina la Yesu. Amen. Bwana wetu tujikabidhi mikononi mwako asubuhi ya siku ya leo. Oh, yes. Licha ya kuwa Bwana wetu kumekuwa na shida nyingi na matatizo mengi. Amen. Tunaomba tukinyenyekea mbele ya madhabahu yako. Yes, tusamehe dhambi na makosa. Ili Bwana wetu tukaweza kutakasika tukiwa mbele zako. Ili jambo lolote Bwana wetu linapoendelea siku ya leo. Oh, yes. Hata yote ambayo Bwana wetu atakayeendelea katika kanisa letu Mungu wetu. Amen. Bwana wetu tukaweza kuwa watu ambao wamekubalika mbele zako. Amen. Tukabidhi mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Oh, yes. Tunaomba ibada ya siku ya leo ikaweza kukubalika mbele zako. Amen. Ili muongozo tukianza katikati na mwisho. Amen. Bwana wetu kaweza kuwa pamoja nasi. Amen. Bariki kila mmoja aliye mahali hapa Bwana wetu. Amen. Simama pamoja nasi tunakuomba. Roho zetu Bwana wa mbinguni zitazame tunakuomba. Amen. Ili Bwana wetu yote tukayatekeleza kadri na mapenzi yako. Oh, yes. Tukimalizia tumekuahidi Bwana wetu. Tutakushukuru na kukuinua. Amen. Katika jina lako safi Yesu Kristo Mungu wetu tumekuomba. Yesu, haleluya. Tunataka tuingie kigosho moja ama mbili tunapoendelea. Tusiketi jameni, kigosho moja ama mbili ndio tuweze kuendelea. Waibaji tafadhali. Yeah.
We thank God. Tunashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya jinsi amekuwa pamoja nasi. Asante Mungu wetu ishie milele. Thank you for this time, oh God. Tunakushukuru, tunarinua jina lako. Asante Mungu wetu wa mbinguni. Asante. We thank you, Jesus. Asante Mungu wetu wa rehema. Asante kwa sababu Mungu wetu wa rehema vizuri. Kwa ajili ya ulinzi wako, asante Mungu wetu wa mbinguni. Kwa kila sifa, kwa shukrani zote kwa.
Kasarangi, Kasarangi. Ni muda vile wetusukuma. Situwacha pia makofi ya watu wa Kananga. Kasarangi, muko tiyari. Thank you.
Thank you.
Nakuomba ndugu mahali pale wote tusikie wana Sunday school wetu kwa kuna yapi kwetu askofu. Karibu Sunday school. Thank you. God bless you. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Naitwa Ezekiel Naina Chege kutoka Maji Mazuri. Hongera. Askofu mkuu. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Musa Stoet kutoka Asante za Bombe. Bwana akubariki sana. Asante. Na Vanessa Peresi. Amen. Majina yangu ni John Iroko Amwagi. Na hudumu sehemu za Banana. Asante. Na wetu wasifiwe. Amen. Hatujambo. Hatujambo nyote. Amen. Majina ni Mchungaji Michael. Sani Bwana. Thank you. Asante. Tuwapigie makofi. Mwenye. Hey. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Mwandike. Nikumbie Bwana upande wa kiroho. Bwana awabariki. Anafanya mambo mazuri. Amen. Hallelujah. Amen. Reverend Joy from Paul Macharia kutoka Nakuru. May God bless you. Asante sana. Thank you so much. Tiwe. Amen. Jina ni Lawrence Mureithi na ubiri moro. Sherehe kama hii ya baba askofu mkuu uliona wapi? Amen. Asante. Thank you. Thank you. Nawabariki. Asante. Amen. Majina yangu ni David Njenga kutoka Kitale. Bwana awabariki. Asante. Tuwapigie wachungaji makofi. Asante sana. Tunawake wachungaji, tafadhali nimeona tuko nao wengi sana hapa.
Wake wachungaji tusimame tafadhali. Wachungaji wabarikiwe katika jina la Yesu. Asante sana. Assistant Archbishop John Njenga, our dad Bishop Amos from Nairobi, our secretary from Nakuru Diocese, Pastor Moi, our treasurer, Pastor Mugosho from Nairobi, hamjambo katika Bwana. Hamjambo tena. Watu wote hamjambo. Kwangu tu ni kusema asante kwa Mungu, kwa sababu siku ya leo ameona ni mzuri, atuletee ofisi yetu ya national, iliyochaguliwa tu juzi, ni vizuri tumeona kwa macho yetu, na tunasema sana, watendee Mungu wetu kazi, na wasitu kuinulipa. Jina Bwana lipewe sifa. Semeni wabarikiwe. Inueni mikono yako kubarikisha. Wabarikiwe tena. Na wapewe nguvu mpya. Karibuni Eldoret. Asante. Mungu awabariki. Asante. Karibia kulisikia neno la Bwana. Hao wengine tutaongea hapo baadaye na itakuwa ni vizuri. Maana tunaelekea vizuri. Tungetaka wakati wa neno ndio tuweze kubarikiwa. Njori wangu ambaye ni katibu wetu wa kule Diocese ya Thika, baada ya kumwalika hapa na tusalimia, atamwalika our national secretary, alafu kutoka hapo national secretary nitamnongonezea ni mwambie atasema nini. Karibu katika gili wadini wale tolea Yesu. Haleluya, amen. Majina zangu ni Elias Kaliuki wa Guyai kutoka Kidongori Thika Diocese. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa mahali nimefika, nimeona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana tuna mengi ambayo tutabarikiwa naye. Spread kwa sana. Penda kwa heshima kuu nimwalike mweka hazina wetu ambaye ni Patrick Mugosho, na tutamsalimia kwa shangwe na furaha. Ya ndivyo atusalimie. Haleluya! Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Yes, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimefurahi vile mmetukaribisha hapa kwenu na tunasikia mioyo yetu ikiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu kwa ninasema wakati wa neno umefanya nini? Umekaribia. Kwa heshima hii nataka katibu wetu, special wetu akuje ili atusalimie. Alafu mdogo wa katibu akuje atusalimie tuendelee. Karibu ni tafadhali. Amen. The Archbishop and all the protocol results. Asubuhi ya siku ya leo nina amani na tumaini la Mungu wa mbinguni kwa sababu ya Mungu wetu kuniokoa. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Nina maneno mawili ya kusema na siwezi kujizuilia kusema, maana mahali ambapo tumefika ni Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Naomba mnisaidie kusema le unego kana leodo wanyu yodo amao ya manyu agake na leodo wanyu nasokia dago kwenda buro uga doro wanyu uro gana bayu shangilia kwa sababu we are so privileged. Ukoro tuina wafishi nene ya kanina wa disaipu wode na ulea uikari ile gete kano na gete na ulea uikari ile gete geke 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 keru gambire gete ya kanina wode wa disaipu ewa kanina we wito. Netuge ikaya muradime. Amen. Kaya roto uria akibisho huito. Amen. Kaya roto uradima. Amen. Alapu ikwitha
ithanie na wabici yake amen na kuiguithanie na rutio the wira amen na kuiguithanie na kanitha we wothe amen God bless you so much kumabukoma asante sasa narudishia tu our treasurer ili aweze kuendelea na nafasi ambayo ilikuwa imebaki karibu amen naona kama nilikuwa nimemaliza lakini wacha niwaambie jambo moja kiongozi akiwa kwenu mnatakikana kufurahia amen bwana asifiwe amen unenio kidie kwaju wagereje kuweka atia na moyo itaweka iko ndio lege nenda muda ibelelia nigeza tuite secretary general wa kanitha yu wito wa disciples of Christ church mutikende ibelelia nigeza wote askofu wetu mkuu naibu wake babu wetu ofisi zetu wote wazee wote wa mama vijana na wasichana na hata watoto wachanga walioko hapa na wasalimu nyote katika jina la Bwana hamujambo hamujambo tena majina yangu naitwa Daniel Mwai wa Muraya nimeokoka Yesu ni Bwana nafurahia kuwa katika hafla hii maana naichukua this is a privilege maana najua huu ni mkutano ulio na baraka nyingi na furaha yangu ni kwamba hata nami niko na sehemu ya baraka hizi jina la Bwana litukuzwe amen mimi sitaki kunena sana maana wakati wa kunena haujafika lakini niko na salamu kutoka kule upande wa Meru kwangu ni upande wa Meru na nilitoka huko jana na wale tulikuwa tunaachana nao jana mke wangu na mchungaji wa huko na hata kanisa la huko nilikuwa nawaeleza na kuja hapa na wakanituma na salamu mkizipokea nzeni Bwana awabariki amen nafasi hii sitaki kuchukua muda langu ni kuwakaribishia kwa heshima yote askofu wetu mkuu na wakati huu simkaribishi kiofisi kama askofu mkuu na mkaribisha kama askofu wa maeneo haya ili atukaribishe na atupe mwelekeo kutoka hapo. Ningeomba tu tafadhali simameni. Simameni. Nitasema haleluya moja kubwa nanyi mshangilie mkipiga makofi ili askofu wetu mkuu ambaye ni Archbishop Njenga amuke achukue usukani atupe mwelekeo kutoka hapo tutaenda namna gani. Haleluya! Haleluya! Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sitasimama kwa hilo jina limetajwa. Nimesimama kama bishop wa area hii. Hata hao hawakusimama kama makatibu ama treasurer, wamesimama tu kama wafanyikazi. Maana tuna yule atatupea hiyo majina. Hatujapewa rasmi. Ile totine na bishop awa. Ocho ndio wewe na kiho to kutuela nitoa radhi mero kana tibuo. Hivyo sasa nimesimama tu kama bishop wa area hii ya Western. Hebu ni wasalimu katika jina la Yesu mtambo. Nami ni mwema, Yesu ni mwema. Amenitendea mema. Sasa si kuongea tunataka tuletele neno lakini kwanza kabla tuletele neno tunataka tukaribishe baba wetu wa kiroho ambaye amekuja pamoja nasi ndiye ametuhubiria zote ndio ametulea zote alipookoka alipokuwa akianza kuhubiri na mimi nilikuwa naanza kunyonya hivyo alianza kuhubiri 1964 na saa hii bado anahubiri. Ona hiyo abuduweshi ndio nawe. Lewatigete kokuhiriria babuanyu. Ye? Wale hatuenda makwanyu. Adioti da geta gadaru kuria male. Kesuke okugwale kuwale. Kana tiko no 1964. Ari kwa ku school ha ko. Akiru toria go dina bere na igini. Ile tukutikira dimo. Na kwa ndo serepleta go. Mwako ni ya kia celebrate tuo
kuhuchia miaka mirongo itandatu kuhuchia miaka mirongo itandatu niyo mjetia miaka vote ya mjetia miaka mirongo itandatu uwe na miaka tuwe jibere akwa ni mdocho tuwa kuteno ule moke mute ya atia wenda kuga agemi wenda kuga ke ule wenda kuga ugetia dhoguwa uyo nwa kuchia lebwele na nwa kuchia lekiro ho kana tiguo nwa tuchia lebwele na nwa tuchia le kiro ho kana tiguo leke tuwe imenyeri ya ego kena na iku atireni ewe stand nebo ok hallelujah. Arch Bishop na mdogo wake na maofisa wote kuhubiri kanisa la Bwana amjambo. Nimewahi kusema jina langu lakini tarudia kwa sababu huenda kuna wageni ambao hawajui mimi ni hapo sana wakati ule. Kwa sababu kuna wakati ambaye nilikuwa nikiongoza kanisa muda kidogo. Hiyo wacheni. Nina furaha sana siku ya leo kuja hapa. Kuja fanya kazi kidogo hapa iko kujuma ambaye tani. Wakati ukiwadia. Ndio nianza kuhubiri mwaka kuhubiri rasmi nianza kuhubiri mwaka wa 65. 64, I went to call Bible school. I remained there for some times. Become sober. Sijui kitu gani kilinipata kwa kichwa. Maana niliposema nataka kwa kuhubiri, nilienda huko masomo. Hakuna mtu ambaye alipenda kwenda huko, lakini nilienda tu. Nilikuta nienda. Hata kabla sijaanza kuhubiri, sijui kitu gani kilinipata ikasikia, siwezi kuhubiri bila kufundishwa. Kaenda huko. Kutoka wakati huo nimekuwa mhubiri na ni asante sana kwa sababu yenye wengi wenu mumekuwa msaada wangu. Maana nikisimama mbele yenu na nyinyi mnapiga makofi nasikia furaha kubwa. Bwana asifiwe. Washa nisimene maneno mengi maana hapo baadaye hiyo ilikuwa ni kuwasalimia tu. Nyosha mkono hapo hiyo. Sasa tumeshatete pani. Asante. Hey, hey. Siata mabinti kusalimia hivi. Eh, ati high five. Sindio? Asante kwa baba yetu askofu mkuu, askofu na amekuwa askofu mkuu kutoka mwaka wa 1995. Simnajua hivyo. Ndiye alikuwa askofu mkuu kutoka mwaka wa 1995. Marehemu Archbishop Njenga alipoaga mpaka 2002 alipo mpea askofu Kailianja kwa upendo wake. Si uchaguzi akashindwa, alipeana kwa upendo wake. Akasema nime step down, nimekubariki na nimekupea. Sio ni jambo nzuri sana. Yeah. Bishop Amos Dirago maka uduka uwi. Dirago wage kega muno. Tonumuse eriguo, wendo uli hage, Owoki na hau, na dungoni hau hake, na kemusa akibati, togeretu ule mudo ule yago negera. Agedulua Joshua, agedia kiruwa tele, kuhigenele huoko. Kutile kinu kie kato kigenele ole orako, ono ya tinja njale yao, lea kuhuoko, nuwe waigele ile kailia nje huoko, akiwa ite njale yake. Nekai tumo hore nero heruwe ya. Sato tunataka kulete, assistant archbishop, die atatuhubiria. Akisha tulisha kwa neno, tutaendelea na mengine. Cherehe bado haijaanza. Hii ni kionjo tu. Nikio tu talituloja leo ya gani utunyito ugeni, tono nito ukuga. Kanatikuwa, noto ukuga leo ya gani utunyita ke, ugeni. Na shukuru naona anti yangu hapa, anti tarugama, ona tutalini itemuno. Osi onuwa maitule atutige ilo, nila kumizaria muke. Thank you sana. Ebu sasa mnisaidia kuamusha assistant archbishop. Uliona mwamusha unayempenda.
Ebu sasa tumwamushe Bishop Here I am, high five. Amen. God bless you so much. Amen. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa sababu ya neema zake na baraka zake za ajabu ambazo ametukaribia siku hii na wakati huu. Bwana kwa siku. Kwa upande ule wa vika naitwa John Njenga. Nampenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana wetu tunapoe sifa. Amen. Niko hapa kuangalia kama askofu mkuu alifika. Na tuliangalia na ifasha. Bwana wetu tunapoe sifa. Amen. Na nikaona nije niangalie kama alifika. Nimefurahia maana nimekuta alifika. Nasema Mungu wetu awabariki na awe pamoja nanyi. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Neno langu ni dogo sana. Napoe sifa. Amen. God bless you. Namaanisha nini? Unaweza kuwa na utajiri ambao haujatumika. Unakaa katika umaskini lakini hujui wewe ni tajiri. Bwana asifiwe. Amen. Nilikaa na mzee mmoja miaka mingi. Maisha yake sijamuona akiwa na shati nzuri. Shati zake zote alikuwa geuza kara. Kareno. Imeanguka zote alikuwa amegeuza. And one time I was praying for the church that I minister. Na nilikuwa kwa maombi kwa Bwana nikimwambia kumbuka kuna wakati nilikaa na mzee mmoja kanisani. He was a very good man of God. Na maisha yake yote ilikuwa ni maisha ya shida nyingi na taabu nyingi. Na kuna wakati nilikuwa nawaombea watu wa kule kwetu. Na nilipokuwa nikiombea watu na nikafika kwa yule mzee, Mungu akanionyesha mzee ana utajiri mwingi. Ni vile tu hataki kutumia. Bwana asifiwe. Amen. Dunia hatukai sana. Maana mtu akiwa na miaka 100 anaonekana ameendelea sana, amekaa miaka mingi. Na katika maisha yetu, aidha ni maisha ya kiroho au maisha ya dunia hii, Mungu ametupa ili tuweze kufurahia. Na ili niweze kufurahia maisha ambao Mungu amenipa, aidha ni maisha ya kiroho, I must learn how to tap from the Lord. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Maana ni Mungu aliye na mambo mazuri ya kufurahia. Na ni lazima nijue jinsi ambao naweza kufikia mambo mazuri na baraka ambazo Mungu ameniwekea. Na furaha ambao Mungu ameweza kunipa. Because when we believe in the Lord, wakati tulipo amini Mungu wetu, alitutengenezea, alituwekea mambo mazuri. Na ni lazima ujifunze au ujue haya mambo mazuri yako wapi. Hii inamaanisha ya kwamba lazima ujue siri ya Mungu ni nini. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Sisi wa Kristo tuliojazwa na Roho Mtakatifu hatujui jinsi ya kutoa au ya kuchukua ile furaha na mambo mazuri
ambao Mungu ametupa. Why? Bwana asifiwe. Amen. Tumejazwa na Roho Mtakatifu. Mumejenga hekalu mzuri. Haina pasia. We do not have container here. Ili ambao ilikuwa imegawanywa mahali hapa ambapo tumekaa na pahali muko. Wakati Yesu Kristo alipokufa, pasia iliweza kuondolewa, ikapasuka. Ili kila moja wetu awe na nafasi ya kumwendea Mungu. Does that mean that we are all equal? Bwana wetu napoe sifa. Maana sote tumepewa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu, mahali pale tunachanganyikiwa. Hatujui tufanye nini. Bwana wetu napoe sifa. Kwa sababu kila mmoja wetu ana nafasi ya kwenda mbele za Mungu, maana fasia iliweza kupasuka na kuondolewa. Na zote tuna haki. Kila mmoja wetu ana haki ya kwenda mbele za Bwana kumuomba, kumshukuru na kutoa dhabihu za kila namna. Bwana wetu napoe sifa. Amen. And that is where we are today. Bwana asifiwe. Amen. Mwana ni arogoshwa. Amen. Ni lazima tujiulize, je, Roho Mtakatifu ambao tumepewa, tumepewa ili atufanyie nini? Kwa njia fupi, tumepewa Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, it is a mark ya kuonyeshana ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tumekubalika. Na kwa hivyo tumepigiwa ule muhuri ya kuwa wana wa Mungu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Amen. Jambo la kwa la pili, tumepewa Roho Mtakatifu ili awe akituongoza katika njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Ya tatu, tumepewa Roho wa Mungu kwa sababu we do not know how to pray. Hatujuangi vile tunastahili kuomba. But through the Holy Spirit of the Lord, Roho wa Mungu anatuongoza vile tunastahili kuomba mbele ya Bwana. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Hiyo ingine si ya leo, ni ya siku hiyo ingine. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Tofauti ambao nilikuwa nataka kuleta ni mtumishi wa Mungu ni nini na mwanafunzi ni nani. Bwana asifiwe. Au mshirika ni nani? Bwana wetu napoe sifa. Amen. Mshirika ni mwana wa Mungu. Mchungaji, mhuduma ni mwana wa Mungu. But he have been given a privilege to be a servant of the Lord. Amepewa nafasi ingine ya kando tofauti ili awe mhuduma, akuhudumie katika njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Wakati moja katika kitabu cha Second Chronicles, kule kwetu tumesoea Kikuyu. Sasa hiyo Kiswahili ilipotea. Nilipotoka Rift Valley nikaenda kule Central, Kiswahili kanichenga kidogo. But still I'm there. Biblia inasema hivi katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati, chapter 20 and verse, that is Second Chronicles chapter 20 and verse 4. So Judah gathered together to ask help from the Lord, and from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court and said, O Lord God
of our fathers? Are you not God in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of nations? And in your hand is there not power and mighty, so that no one is able to withstand you? Ebu nituombe. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli, twasema ni asanti kwa sababu ya siku hii na wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema zako, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako, tunakushukuru kwa sababu makutano haya ambao Bwana tumekutana. Nena pamoja nasi. Roho Mtakatifu Bwana kaweza kushuka. Upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yetu. Ufunuo wa neno lako uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana, kombozi wa roho zetu, tunaomba na pia Bwana tunakushukuru. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Jambo ambalo nataka, just one point ambao nilitaka tuangalie mahali pale. Wakati huu ni wakati Yehoshafati alitumaniwa ya kwamba kuna adui wanakuja kupigana naye. Waamoni, Wamori, Moabu, hao wote wamekuja kupigana naye. Hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo. Lakini alijua yeye ana Mungu aishiye milele yote, aliye na nguvu na uwezo. Jambo alilolifanya ni kuita watu ambao ni wa Yerusalemu na wa Yuda, maana hao wote walikuwa ni Waisraeli. Wakaungana, wakakutana pahali pamoja kama vile tulivyokusanyika mahali hapa. Maneno ya Yehoshafati ilikuwa ya kwamba Mungu wetu na Bwana wetu, tazama adui zetu wametuinukia. Hatuna nguvu, hatuna uwezo. Bwana wetu napoe sifa. Ila ni wewe tu ambao ni tegemeo letu. Wewe tu ndiye tunayetazamia. Kama tuna nguvu, hatuna sisi wenyewe, lakini twategemea nguvu zako. Bwana wetu napoe sifa. Na kauliza, je, si wewe ni Mungu uliye na nguvu na uwezo? Ni nani aweza kusimama mbele zako? Ni nani anaweza kubishana nawe? Bwana wetu napoe sifa. Hii inamaanisha kwamba yeye alijua hana uwezo. Yeye alijua tegemeo lake ni Mungu. Na hivyo ndivyo alivyoita watu hawa wa Yuda na Yerusalemu. Akawaambia mambo hayo yote na akawaambia ya kwamba ikapokuwa tunashinda, lakini tuna Mungu aishiye milele yote. Kwa hivyo tutakaa mahali hapa tulipo katika nyumba ya Mungu. Na tutaomba Mungu, tutamulilia ili ashuke aje atupiganie, maana hatuna nguvu. Bwana wetu tunaposifu. Amen. Yehoshafati amechukua mafikira ya watu wa Mungu wa Yuda na wa Yerusalemu. Ameondoa mawazo yao wasitazame nguvu zao, wasitazame uwezo wao, wasitazame vile ambavyo walivyo mashujaa and the experience ambao walikuwa naye. Akawaambia sasa, roho zetu ziondoke, tusiwe watu ambao wanategemea mambo ambao tunayoyajua, tunayoelewa, mambo ambao tunajua Mungu ametupa. Sasa tuondoke kwa mambo haya na twende kwa Mungu wetu, maana yeye ndiye nguvu zetu na uwezo wetu. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na macho ya watu hawa na mafikira yao yakaondoka kwao, yakaondoka kwa mfalme, kwa Yehoshafati. Sasa wakawa ni watu tegemeo lao na nguvu zao ni Mungu. Hawana tegemeo katika dunia hii. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Baada ya maombi yao na dua zao na kilio chao mbele za Mungu, Mungu aliwajibu katika pasi ya 17. Na Biblia yasema hivi, aya ya 17, neno la Mungu lasema hivi: You will not need fight
in this battle. Position yourselves, stand still, and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear, all be dismayed. Tomorrow go up against them, for the Lord is with you. Bwana wetu na kwesipa. Neno la Mungu linawaambia ya kwamba, nimesikia maombi yenu, nimesikia kilio chenu. Sasa, musiwe na haja ya kupigana. Si mumesema hamuna nguvu, hamuna uwezo. Sasa, musiwe na haja ya kupigana. Maana vita hizi, sio vita vyenu, vita hizi ni vita vya Bwana. Vile mtakavyofanya, mtasimama imara. Musiwe na haja ya vita, musimame imara. Bwana apewe sifa. Mungu wenu ndiye atakayewapigania. Nyinyi mtatazama tu. Musiwe na haja. Maana Mungu yu pamoja nanyi. What does that mean? Mungu akikwambia yeye yu pamoja nawe, anasema nini? Yeye hasemi mimi niko pamoja na Yehosafati. Lakini yeye anasema ya kwamba Mungu, mimi Mungu nipo pamoja na. Na asifiwe. Sio mtu mmoja. Ni watu wote ambao wamekusanyika. Mungu ako pamoja na kila mmoja wenu. Sasa mtazame muone vile nitakavyo wapigania. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tugali tunaenda pamoja. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu amesema kama kulikuwa wailimu huko, Mungu anasema ako pamoja na wailimu. Amen. Kama kuna joroge, anasema wewe joroge usiogope, niko pamoja nawe. Amen. Kama kuna mwingine yoyote anamwambia ya kwamba mimi niko pamoja nani. Amen. Haleluya. Amen. Mungu akikwambia hapo pamoja nawe, je, utahitaji nani mwingine? Hakuna. Hakuna. Bwana akuwe sifa. Amen. Hauni hoyo yetu uragira aliwalea ahondo. Tu hamwe. Hapo ndipo watu wanapotelea. Kwa sababu wamejua Mungu ako pamoja naye. Kila mmoja wao ako pamoja na wailimu, ako pamoja na Mary, Rebecca na wengine wote. Mungu ako pamoja nao. Akina Maina, John, Josbat, sujui nani, sujui nani. Mungu ako pamoja nani. Amen. Bwana akuwe sifa. Amen. Na tunapofika mahali pale, tunapotea njia za Mungu. Are we together? Yes. Tunapotea njia za Mungu. Sasa sitaki tuendelee tukipotea. Aya 20 inasema ya kwamba, the same chapter. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord your God. Bwana wetu na kwesifa. Amen. Yehosafati akasimama. Akasema sasa, munisikize. Na aliposema munisikize, aliendelea kusema ya kwamba, sasa muamini Mungu wenu. Au Mungu wetu. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. And you shall be established. Muamini Mungu wenu, nae atawaweka imara. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. Hamtatigizika kwa jambo lolote. Mukiamini Mungu wenu. Aya hiyo ingine inasema ya kwamba, au hiyo tu mwisho wake inamalizia ikisema ya kwamba, and you shall be established. Believe his prophets and you shall prosper.
Bwana apewe sifa. Amen. Anawaambia ya kwamba mtakapo amini Mungu wenu, muamini Mungu wenu na yeye atawaweka imara. Hiyo ingine inasema ya kwamba muamini Mungu wenu na atawafanya nini? Prosper. Hallelujah. Amen. Ni Mungu gashira ndio duwagwitikia. Ndio duwagwitikia. Twende pamoja. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Neno la Mungu linasema tumwamini Mungu wetu. Na tukimwamini Mungu wetu utadhibitika. Na hiyo ingine inasema ukimwamini mtumishi utafanikiwa. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Tunaamini Mungu yeye anatufanya imara. Lakini tunafika pahali tunakaa bila kumwamini mtumishi wa Mungu ambao angefanya angetufanya tuwe tumefanikiwa. Bwana wetu tunapewa sifa. Amen. Ni kwa sababu gani? Wandugu na wadada, maisha ya Kristo au mipangilio ya Mungu ni tofauti sana na vile tunavyofikiria. Tunaamini Mungu, tunaelekea mbele za Bwana, lakini tunakuwa na wakati mgumu. Tuseme katika kanisa hili au diocese hii ambayo imetembea na askofu wetu mkuu wa sasa, ametembea nani akiwa ndiye askofu wa diocese hii ya Western. Munaamini Mungu na Mungu anawafanya msimame imara. Lakini mambo ya kufanikiwa inakaa kama imesimama kwa sababu hamujaweza kutoa mioyo yenu na roho zenu kwa mtumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Kwambia ya kwamba waweza kukaa na utajiri na uwe katika hali ya umaskini miaka yako yote. Maybe wakati ambapo hautakuweko, ndio kanisa la Mungu litaonekana likibarikiwa na kupanuka, kubarikiwa kwa watu majumbani kwao, kubarikiwa katika hali ya kuhubiri na mambo mengi. My dear brothers, siku hii ya leo, wadugu na wadada, ningetaka sehemu hii ambao hukaa bali na watu wa Mungu. Maana watu wa Mungu huamini Mungu, hujitoa kwa Mungu. Bwana wetu napoa sifa. Amen. Na ninyende tukwalia ikumu na kode mwe kwe wafi. Leungu kade kira ndari yake. Kuna mtu ambao haelewi Kikuyu. Eh? Wengi. Pole, nitajaribu sana. Hakuna neno nitaongea na niwache kabla sijakwambia nimesema nini. Bwana wetu napoa sifa. Amen. Lakini neno langu ni hili. We should depart from the servants of the Lord. Whatever the Lord has put in them. Bwana wetu napoa sifa. Amen. Sasa nimekuleta maana niko hapa diocese hii ya Western. Na Mungu amewabariki maana amewapa kiongozi wa kanisa letu la Disciples of Christ. Na Mungu anawapenda. Maana hata askofu wa kwanza si alikuwa naishi hapa kweli. Amen. Sasa tena mmepata mwingine. Amen. Si useme Mungu ametubariki. Amen. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Mungu amewabariki. Amen. Mungu anawapenda. Amen. Mungu amewekea mambo mazuri. Amen. Lakini mambo haya mazuri you will enjoy wakati tu mtakapojua kuchukua kutoka kwake. Amen. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Fereji ya maji inaweza kupita kwako.
lakini kama huwa hautanunua kafereji kadogo utap from the main pipe ulete kwako nyumbani, utakaa maji yanapitia kwako, lakini wewe mwenyewe utakaa mwenye uchafu, mwenye kiu, maji yanapita kwako lakini hutumii. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Hivyo Mungu aliwaambia Waisraeli, people from Judah and Jerusalem, muniamini, muamini Mungu awasimamishe imara. Amen. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Pia muamini mtumishi wake mtafanikiwa. Amen. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Maana ilikuwa tu Mungu anene na Yehoshafati, Yehoshafati anene na watu wa Mungu, na watu wa Mungu wachukue hatua ili wapokee baraka ambazo Mungu alikuwa amewaandalia. Bwana wetu tunakuasifu. Walipokuwa wakiomba, walikuwa naomba wapiganiwe. Vita hizo zilikuwa za kuwaletea baraka. Maana walipotii sauti, mtu wa Mungu akachukua waibaji akawaambia endeni mbele mkisifu Bwana, mkinua Bwana. Walipofika kule hakukuwa vita, bali ilikuwa ni kazi yao ya kuteka utajiri na kuleta kwa manyumbani. Amen. I want to go to the book of Matthew chapter 10 and verse 40 ili ukaweza kupokea mambo ambayo Mungu amekuandalia, baraka ambazo tunasoma. And sometimes sisi ufikiria unapoomba maombi unafika mwisho. Maana mimi najua watu huomba sana, Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Bwana wetu nakuwa sifa. Unaomba, unajifunga siku 30 umejifunga, unalilia Bwana, unataka baraka. Na ni kweli Mungu ameahidi baraka, lakini unajikuta unaanguka pale, ni baraka tu za kiroho, baraka ambazo ungehitaji. Bwana asifiwe. Amen. Si mbinguni tutakuwa tukikula ugali na mambo mengine na nyama? O, nyama ni za hapa. Kwa hivyo tukule nyama tukiwa hapa, kwa sababu kule mbinguni sio mwili huu wa jaa, kule ni mwili tu wa furaha na neema nyingi. Bwana wetu tunakuasifu. Lakini nyama na mambo mazuri ambao inafaidi mili hii ni hapa duniani. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Baraka ambazo Mungu ametuahidi ni za hapa duniani, bali si za ufalme wa mbinguni, ni za hapa mbinguni, ni hapa duniani. Huko ni kuwa hapa ndipo tunavaa nguo nyekundu, tunabadilisha hiyo, tunavaa nyeusi, aha, wiki ingine majano, na tunaendelea hivyo. Lakini za kule mbinguni, it will be one shining one ambao inametameta kila wakati, haiharibiki. Lakini za hapa zinaharibika. Tusipovaa vizuri, watu wataona ya kwamba hatuhubiri habari njema, habari ya kweli. Bwana wetu nakuasi. Amen. Na mambo ya Mungu ni mengine. Kama miaka miwili mitatu iliyopita, nimekaa na kijana wangu anapata kazi hii, amesoma, wengine mnamjua, maana alikuwa anasomea hapa Moi, ni tu biashara kidogo kidogo, na nilitoa pesa na kumwombea Mungu asome. Till one day, this is about now, ni kama miaka mitatu iliyopita, nilihubiri habari ya watu kubarikiwa, na nikajiuliza, je, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba musikie kwa huduma wangu na mtafaulu, na mimi ni mmoja, mimi nitaenda kwa nani? Si mimi ni mchungaji? Si mimi na ndiye askofu? Why should I go to somebody else? Hapo naongea kama mwanadamu, lakini ya Mungu ni tofauti. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Tuliruka mwaka
na ikawa wakati tuliruka mwaka. The following day was on Sunday. Na nikamwambia askofu baba yetu huyo ambao anaondoka huyu ako hapa mbele zenu. Nikaenda kwake nikamwambia nataka unibariki mimi na familia yangu. Tulienda tarehe moja na dhabihu nikaombewa na familia yangu. Na je, unajua ni nini iliyofuata? After 2 days kijana wangu alipata kazi tatu, barua ziliingia tatu ambao hakuwa ameomba. Hakuwa yeye ameomba kazi. Palipo moja alikuwa ameenda ile kazi mnaita ajishiko internship. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. Alienda kama miaka mitatu. Na hiyo mambo ikaisha. Sasa amekaa miaka mitatu. Sasa wanamtafuta wanamwambia tumetafuta namba yako. Uje kazi. Na utuambia unataka mshahara kiasi gani. Anaitwa na wengine anaambiwa tumesikia unaweza kutufanyia kazi. Unaweza kuja lini? Akauliza mtihani akapewa hapana si mtihani. We kuja fanya kazi. We have your report. Amen. Sasa alikuja na barua tatu akaniuliza dadi saa niende gani? Nikamwambia wachana na hii. Hii utategemea mpaka uende retire. Enda kwa hii. Maana ukifanya hii ni miaka michache hata we mwenyewe uwe tajiri ya mtu fulani au ya watu fulani. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. This is the life that we live. Sometimes we do not know what to do. Tuna utajiri lakini we don't know the way to tap the richness ambao Mungu wetu ametuwekea. Ni kwa sababu gani? Biblia imetuambia ya kwamba Mungu alipokuwa akiongea alisema ya kwamba mimi ni pamoja nanyi. Bwana wetu tunapoa sifa. Sasa Mungu akisema ako pamoja nasi zote, si kila mtu amejisimamisha na Mungu wake. Si kila mtu ana haki ya kujitegemea yeye mwenyewe. Lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu na sio njia ya Mungu. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Haleluya. Amen. Wengine tunafikiria tunajua unamwacha mchungaji wako kwako nyumbani, unaenda mbali, utafuta yule mtu unayefikiria ndiye na baraka zako. Bwana asifiwe. Amen. Wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, aliongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo, Marko na Luka. Lakini tutasoma Mathayo 10 na aya ya 44. Awapokeaye ninyi anipokeaye mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliye nituma. He that received you received me, and he that received me received him that sent me. Bwana wetu tunapoa sifa. Hiyo ndio mipango ya Mungu. Unamkubali mchungaji wako. Umemkubali aliye muita, aliye mtuma. Bwana wetu tunapoa sifa. Kwa hivyo tumekaa maisha ya kukataa Kristo miaka mingi. We do not accept, we do not receive. Hatupokei wachungaji wetu. Hatuwakubali katika mioyo yetu. They have our presence. Lakini katika mawazo yetu na mafikira yetu, hatuko mahali pale. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Nimesema ya kwamba Mungu amewabariki kwa njia nyingi. Aliwapa askofu mkuu wa kwanza. Akawa pamoja nanyi. Na akawa amewaongoza kwa mambo mengi ya kiroho na hata maisha haya. Hatukuweza kuelewa vizuri mambo ambayo aliweka ndani yetu.
hatukuyajua vizuri, hatukuelewa vizuri. Tumetembea muda mrefu na wakati mwingi without accepting, receiving watu ambao Mungu ameweka mbele zetu. Lakini wandugu na wadada, ningewaomba katika maisha yenu ya kiroho, wakati huu isiwe ni wakati wa kawaida. Vile mtakavyo kuwa mkitembea na askofu wetu mkuu ambao he's serving in your diocese, take whatever he has. Mkubali kuchukua chochote ambacho Mungu ameweka ndani yake, baraka zote ambazo Mungu ameweka ndani yake, kama mnataka. Bwana wetu nakwasi. Amen. Mimi hutumia hiyo lugha kama una. Because you have to choose. Ni wewe tu ambao una haki ya kuchagua vile utakavyofanya. Siku moja na wakati moja, nilikuwa naomba kwa sababu ya kanisa. Na nilikuwa naomba kwa sababu kuna mwezi sikupewa chochote, hata hela sikupewa. Niliogopa, tumefanya hesabu na mwezi huu sijui utakaa namna gani. Nikamwambia usijali, nitakuwa tu sawa. Usijali. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu yule ambao ananiambia yeye hajaniita, hajanituma. Kuna yule aliyenituma. Amen. Bwana wetu tunapewa sifa. Amen. Na yule alinituma anajua ni kwa nini sikupata. Amen. Na kwa sababu yeye anajua, na ni yeye alinipa tumbo na akanipa chochote ambacho ninacho ambacho kinahitaji, na yeye ameona vile imeenda. Si ataingilia kati. Amen. Bwana wetu tunapewa sifa. Amen. And I decided to go and fast. Mchungaji mmoja niliuliza na kuna pahali ya maombi. Akaniambia kunayo. Kaniambia, nikamwambia nisaidie kunijulisha ni wapi. Nilienda nikaomba Mungu. Na Mungu akaniambia atabariki watu wake. Lakini hawezi kubariki bure. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa sababu nimejua watu wa Mungu hawatabarikiwa bure, kanisa letu lilikuwa limejaa mashimo. Unachukua kitu unatafuta pahali pazuri unaweza kuweka. Sasa niliwaambia naenda kuwaombea na Mungu atawabariki. Amen. Wadada mtaendesha magari. Amen. Pia wadugu mtaendesha. Amen. Msee mmoja wa kanisa akaniambia, kama tutalibarikiwa askofu, ni mimi nitashuhudia. Nikamwambia ndio. Lakini kajua wewe miaka yako yote kama utabarikiwa, sio kwa gari, ni kwa mambo mengine. Maana hiyo ilikuwa ni baraka za gari. Na hata kama alikuwa na kazi akalienda, akabaki hivyo. Lakini wadugu na wadada wamebarikiwa, wana magari. Niliwaambia tufanye kazi ya Mungu, maana Mungu atatubariki, atatuinua. Amen. Bwana wetu napwesi. Amen. Nataka kusema nini? Mungu aliyetuita, yeye ana mambo yote mazuri ambayo tunatamani kama wanadamu. Amen. Bwana wetu napewa sifa. Amen. Na kwa sababu wengi wenu tunajuana. I have my sister who did the hina mwaka uwe. Gendio. Ulaagi kena guwende. Haya kiro game. Todo ule eko uguo poti ya tuwa. Uwe tulikuwa na yeki jiji moja. Umekuwa section moja. Na wakati ule tulikuwa. Saizi hiyo tulikuwa. Maana ni wakati huo tulikuwa. Tulisifu Bwana. Tuliimba. Vumbi lijaa kanisani. Lakini sio watu wengi walikuwa na nguo mbili ya kubadilisha. Ilikuwa moja. Lakini ni watu waliojaa roho wa Mungu. Ni watu ambao walitoa unabii. Yakija utabiri hii na hii. Hapana, sio hiyo. Hiyo ni utabiri ya kutoka kwa Mungu. Direct. Tunaambiwa ni mambo gani ambao yatakuweko. Na ile mambo yakaonekana. Si tulikuwa na Mungu. Yes. Lakini kupata nguo mbili ilikuwa ni shida. Bwana wetu tunapoesifu. Amen. Wakati ule
wachugaji kama hawa munaona wana matai na masuti mazuri mazuri. By that time, ni gizao, na kuna moja hapa. Ilikuwa giraka, hapa magoti, na huku nyuma. Ni ya black, lakini huku re nyuma ni green. Nipo ni blue au green. Na ikawa ni hiyo maisha. Na watu wanapokea roho mtakatifu. Watu wanaponywa. Watu wanajazwa na neema. Wanasifu. Bwana asifiwe. Ongoza nyimbo. Usiwe ukiongoza wimbo, unatoka tu mara moja. Wakati watu wamejawa, wewe unaleta ingine na sauti ingine. Endelea na hiyo. Kwanza tuendelee hiyo, tusame, tusame, tusame. Sitoa hiyo unaweka ingine, hapana. Bwana wetu na kuwasifa. Wakati unatukeima wimbo moja, au wimbo mbili, sijui ni kafusho niliona hapa. Mwagani ya rogo osho. Nilikuwa natoka kwetu usiku naenda kwa yule mzee. Maana watakuwa na ushirika na napitia mzituni. Naenda kama saa zima. Naenda kwa kaniro. Kwa sababu ataimba nyumbani. Nikisikia tutaenda kusifu hiyo. Nasikia nitaenda hata kama ni masaa mangapi. Na Mungu wetu awabariki sana. Amen. Na watendee mambo mema. Amen. Baraka za Mungu. Kila baraka ina njia yake. Tukifundishwa na tushike na tuzame na tujazwe na Roho Mtakatifu, hiyo haitaondoa umaskini. Bwana wetu napoe sifa. Ama sivyo, ndugu Henry, najua nimekuona, sikuwa nimekuona kwa babule, nimekuona mmekaa ali pamoja na kafusha. Ama ikiwa kiroho tunahitaji ufunuo wa mambo mazuri ya upande wa mbinguni, tunahitaji. Maana baada ya maisha haya tunatarajio ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana wetu napoe sifa. Lakini tukiwa hapa duniani pia tunahitaji baraka za hapa duniani. Na baraka hizo ni kuvaa vizuri. Bwana wetu napoe sifa. Kukula vizuri. Unapanga, maana una ule uwezo. Nitakula githeri kwa sababu ninataka. Sasa sitaki kanyama ya kuku, nataka ya samaki. Kwa sababu ninahitaji. That is the principle of the Lord. Omba utapata. Lakini kuomba lazima uongeze. Sinakwambia kijana nilimpeleka kwa Bishop Amos, akaombewa after 3 days. Kazi ni tatu zimetokea. Anaambiwa kuja hapa. Sema unataka pesa ngapi. Sitawaambia nilimpelekea nini. Lakini mimi najua kupeleka dhabihu. Si ile ati aone tu kuna kabahasha nimeleta. Si Mungu ataangalia roho. Si ataangalia moyo wangu. Si ataangalia vile nimefanya. Si ataangalia kama hii dhabihu imenifika pahali. Kwa hivyo sitapeleka kama mtu mwingine, nitapeleka kama mimi. Nitacheza kama mimi. Bwana wetu napoe sifa. Na nguvu zangu na uwezo wangu. Ili niweze kufungua milango ya mbinguni. Bwana wetu napoe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba watakaye wapokea wamenipokea. Huyo ni wamepokea tena aliyenituma. The owner of all wealth and riches. Bwana wetu napoe sifa. Naye kwa sababu ni mwenye haki atanitendea mambo ya haki. Kwa hivyo wadugu na wadada, tusiachilie watu wa Mungu ambao Mungu ameweka mbele zetu. Wewe tu ni watu wa kutusindikisha tukielekea kaburini. Lakini wawe ni watu wa kutembea nasi, wakileta baraka kwa nyumba zetu,
kwa watoto wetu, hata kwa maisha yetu, ili tufurahie tukiwa dunia hii. Ni dhihirisho la kwamba Mungu yu hai. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he who ever gives one of these little ones only a cup of cold water in the name of a disciple, assuredly, I say to you, he shall by no means lose his reward. Bwana wetu tunapoisifu. Amen. Wandugu na wandada tunapo tafuta baraka, baraka za kupokea mambo mazuri hazitokani na magoti. Bwana wetu tunapoisifu. Lakini ninaamini unaweza kuomba. Kama wewe si mwenye haki, that is, hautuwangi hata fungu la kumi ambao Mungu amesema ni nini. Unajua hiyo ingine, unaweza kufanya kwa njia isiyofaa kwa sababu hauelewi. Bwana wetu tunapoisifu. Amen. Unasikia tu habari ya makaribisho. Lakini watu wa hapa, jamani, pahali niliingia kunywa kachai, nilikuwa nauliza Mungu, sasa kama hawa watu, hii roho, Bwana ukipeana kwetu, inaweza kuwaje? Unakaribishwa vizuri. Unaonyeshwa upendo wa hali ya juu. Si upendo wa hapa duniani. Nilipokuwa natazama wadada pale, nilikuwa naona ya kwamba hii si ya hapa duniani. Bwana wetu tunakusifu. Amen. Akibisho kukija kwetu, usikoje kama hiyo. Wewe kojea chai, lakini mambo mengi ile utafurahia hakuna. Sisi tunaangalia tu watu na macho. Naona huyu ni fulani. Waweza kusalimiwa au hutasalimiwa, lakini sio watu wabaya, ni watu wazuri. Ile kitu hatukupewa, lakini naomba Mungu. Sasa nikienda, Mungu akubali tu niwe kama nimeteka kutoka kwenu, nipeleke kwetu. Amen. Ili wakiona wageni wanafurahia. Kwetu hatufurahii sana. Na si wati sisi ni watu wabaya, hapana. Sisi ni watu wazuri sana, tunapenda Mungu. Bwana wetu tunapewa sifa. Hata fungu la kumi tunajaribu sana. Bwana wetu tunapewa sifa. Hapo tunajaribu sana. Sijui kama hapa mnajaribu hiyo. Sijui tutacheji na kibisho. Hata kama ni miezi mitatu, nije nioje nione namna gani. Na yeye kuja kule kwetu, pengine waambie vile watakuwa wakifurahia watu huko. Bwana wetu tunapewa sifa. Amen. Lakini nilikuwa nasema hivi, wadugu na wadada, mambo mengine haijaandikwa tufanye nini. Tunaambiwa tu tuwe wakarimu. Tunaambiwa tuwe tukitoa dhabihu ya shukurani. Tunaambiwa tuwe tukitoa dhabihu tunapohitaji kutoka kwa watumishi wa Mungu au kutoka kwa Mungu. Maana tunaona wakati wanafunzi wa Kristo walipokuwa wakiomba, wakikojea Roho Mtakatifu, Bwana wetu tunapofa, walikuwa wangapi? 120. Wale wote walipewa Roho Mtakatifu na ni wale Yesu Kristo aliwaacha. Unajua watu husemanga ate si 12 kama wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo hawakuwa 12. Hapana. Hao mnasemanga 12 ni wale Kristo aliwachagua. Wale ndio watakao hubiri wakiwa 12. Lakini wanafunzi walikuwa wengi, hata wale walienda Yerusalem kukojea Roho Mtakatifu wakati Yesu Kristo alipaa mbinguni, walikuwa ni watu au ni wanafunzi 120. Bwana wetu tunakusifu. Na wakati Yesu Kristo alipokuwa akienda, walikuwa kama 500. Ni vile tu wengine hawakuamini wataenda kugojea.
Awe gine walikuwa na shughuli nyingi kama wewe. Bwana wewe tunakuwa siku. Amen. Siku nakuwa gari kwa moyo mwisho lakini hukuti unashukua na shughuli mingi. Wakati mwingine ni wakati wa ushirika unakuwa na shughuli mingi hauonekani. Hata wakati ule kulikuwa na watu kama wewe. Sasa omba ubadilike. Bwana wewe tunakuwa sifa ili wewe ukionekana kila pahali. Nilikuwa nasema nini? Ijapokuwa tumepewa Roho Mtakatifu lakini bado tayari kuna kitu cha muhimu, kitu cha pekee kimepewa mchungaji kwa ajili yako wewe mwenyewe. You will not tap directly from the Lord. Haujapewa, tuko pamoja. Haujapewa, haujaachiliwa atipita mchungaji uende kwa Mungu ukachukue. Na kama umepewa basi wewe una bahati. Lakini kupitia neno hauja. Bwana asifiwe. Amen. Kupitia neno haujapewa. Ile kitu umepewa ni kukubali aliyewekwa mbele zako ili baraka zako zikufikie. Katika kitabu cha Wathesalonike 5 hivyo na maanisha ni wa kwanza 5 aya 12 na 13. And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are of you in the Lord and admonish you and to esteem them very highly in love for their word's sake. Be at peace among yourselves. Bwana wetu na kwa sifa. Neno la Mungu nasema ya kwamba tuwatambue wachungaji ambao Mungu ametupa na zaidi ya yote tuwaheshimu. Wengine wanakaa bila kula na kunywa kwa ajili yetu. Wakati mwingine hawalali kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwaheshimu, tuwape heshima inaowafaa. Bwana wetu na kwa sifa. Na heshima na mchungaji. Na hata uende kwa maombi ni kazi bure. Kwa hivyo kama unataka maisha mazuri, Bwana wetu tunapoa sifa. Maana ukimkataa hata uje kwangu unafanya kazi bure. Bwana wetu bie kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu, mnyenyekevu na mtu wa haki. Bwana wetu tunapoa sifa. Kutii na kuheshimu wachungaji. Njia ya pili kubarikiwa katika maisha haya ni kuwa waaminifu kwa matoleo yako. Kama hauwezi, huna ule uwezo wa kutoa fungu la kumi. Unajua kuna mtu ambao hana uwezo, anatamani lakini hana uwezo, ana pesa lakini kutoa ni ngumu. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Kutoa ndio ngumu. Sasa waweza kujiombea. Kutoa dhabihu ili Mungu akufungue. Uwe na neema ya kutoa. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Uwe na neema ya kutoa. Uwe mtu wa haki kwa kutoa. Kwa sababu neno la Mungu haliwezi likaongea bure. Unaweza kukaa na utajiri ambao haukui. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Utajiri ambao una uhai. Unajua Isaac alikuwa na utajiri lakini ule utajiri wake ulikuwa ni utajiri uliyekuwa na uhai. Ulikuwa unakuwa. Una utajiri lakini huna amani. Kwa sababu gani? Una utajiri lakini utajiri huu haujabarikiwa. Maana wewe mwenyewe kutoa fungu la kumi ni gumu. Huna ule uwezo. Kwa hivyo una utajiri lakini sio utajiri unaoandamana na baraka. Ni utajiri ambao hutafurahia. Familia yako haitafurahia, watafurahi wakati utakufa. Unaonaga wa mama wengine wanakuwa warembo wakati anaachwa peke yake. Unafikiria sasa huyu ataisha.
ataisha. Lakini sasa unamuona amekuwa mwenye afya, anakaa vizuri. Kwa sababu gani? There was somebody in her life ambao alikuwa amebarikiwa, lakini ule utajiri haukuwa umebarikiwa. Wenzangu, we are the carriers of the presence of our families. Sisi ndio tumebebea familia zetu baraka. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa watu ambao ni watu wa haki mbele za Bwana. Tukisimama mbele za Bwana, Bwana anasema ya kwamba huyu namjua ni mtumishi wangu. Bwana wetu nakuwa sisi. Mungu anagojea unataka nini ili akutende. Be faithful before your God. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Ili Mungu wako akubariki na kusaidie. Baraka ambazo unazo ziwe ni baraka ambazo utafurahia wewe mwenyewe na familia yako. Sio baraka, sio utajiri ambao utafika pahali na uiname. Kuwe na historia. Unamwona huyu ndugu alikuwa tajiri sana. Hata wakati moja yeye tu alikuwa na magari mawili hapa kanisani. Tukitaka kwenda kesha ni yeye anayetupeleka. Lakini sasa hata baisikeli hana. It is very bad. Kwa sababu Mungu wetu is the Alpha and ni wa kwanza na wa mwisho. Tutembee na Mungu huyu mwenye neema nyingi na baraka nyingi. Bwana wetu nawabariki na awe pamoja nanyi. Tafuteni baraka mkiandama na hakutangia. Wale tumebarikiwa tuseme amen. Kwanza tulipewa kitabu ambaye iliongea kuhusu Yoshafatu. Jinsi Yoshafatu alivyoamuliwa na Mungu. Uende unyamaze kimya na usiongee lolote, Mungu atakupigania. Na kwa kweli tumepiganiwa na Mungu. Tuseme Mungu ambariki mtumishi wake. Tumeletwa mpaka hali ya kupokea baraka. Lakini neno nililolisikia, mtumishi wa Mungu alisema hivi ya kwamba kweli kila mtu anaweza jitimamia mbele ya Mungu. Lakini bado unahitaji mtumishi wako. Kweli pazia limeondolewa na unaweza enda mbele ya Mungu. Lakini bado unahitaji mtumishi wako. Noe higa na vihatare lugata. Na tukaambia ya kwamba omba utapewa. Ati na ukipea mtumishi wako maji baridi, Mungu atakubariki na atakuinua. Tumefundishwa kuhusu kudumisha utajiri wetu. Na hiyo imeniweka wasiwasi. Kudumisha utajiri wako. Unaona kweli mtu alikuwa na magari. Nilienda kwa mama mwingine Joro. Nilipokuwa nikihubiri Joro, nikaambia huyo mama alikuwa na matrakta, alikuwa na maroli, alikuwa na nini. Lakini wakati nilifika kwake hata chuma ya gari hakukua. Zote zilikuwa zimeisha. Aliuza matrakta, akauza krem, akauza kila kitu, sasa amefilisika. Noe deuto wakato osho. Unaweza penda utajiri kama huo? Ya kwamba umeenda ukifufuka baada ya miaka tano hakuna kitu. Tuombe utajiri wetu. Tuombe baraka zetu. Ili baraka zetu Mungu awe atazilinda baada ya sisi kuondoka. Yaani watoto wako wawe na baraka baada ya wewe kuondoka. Wawe na baraka baada ya mwingine kuondoka. Ametuambia alipeleka dhabihu kwa Bishop Amos. Baada ya siku tatu kijana anangenganiwa aende kazi wapi. Ni nani hawezi penda hivyo? Ati kila mtu anakungengania, kuja kwangu, unataka pesa gapi, unataka nini? I wish. Hiyo nimeweka kwa moyo. Na nikwenda kwa mtumishi wa Mungu, na dama na nini yoyote. Na amesema haa kutoa kitu kidogo, alitoa kitu kubwa.
Siamesoma mbele ya mwenyewe. No akihenania mwenye kunewa haa. Amesema mbele ya mwenye alipelekea. Yule tuseme Mungu ambariki mtumishi wake. Tumnyoshie mkono wa baraka. Tumnyoshie mkono wa baraka. Tumnyoshie mkono wa baraka. Na Mungu azidi kumuinua. Hatuko na Pastor Karioki, ameenda kidogo kwa sababu ya mambo ambayo hayangeepukika. Mambo ambayo hayangeepukika. Hatuna Pastor Danieli, naye ameenda kwa sababu amekuwa mgonjwa. Na ugonjwa haina kitu naweza sema, amegojeka tukamfungua ili wakienda anaweza pelekwa pahali yote, hospitali ama kwingine. Si tumewafungua kwa moyo safi? Tuwafungue kwa moyo safi. Sasa tunataka tuingie kwa kipindi cha pili. Mtumishi wa Mungu anaitwa Reverend Muoho. Unaona mkuru huyo doctor. Adometeji ya natu ya doctor. Ile? Asante. Aboika yeye karibu sasa. Wachagaji wote, kwa ile basi nimekuwa kidogo. Sio haki yangu kuongea na kuendesha mbele ya wakubwa hao wetu, lakini kidogo tu. Kama vile askofu mkuu amesema, basi Kariuki alilala hapa, jalipanga hizi tiketi, tukakatakata nyama usiku wote, tukafanya kazi yote, kwa hivyo kuna hii shughuli imefanya. Ni sasa ifanye kazi nzuri. Sasa naye abarikiwe. Na atendoe mema. Mtakatifu, mtakatifu katika jina la Yesu, tunakushukuru sana mchana huu wa leo Bwana. Tulihimili jina lako ni jinsi ambavyo umeandamana pamoja nasi. Imefika Bwana ni wakati wa kutoa sadaka mfalme wa ajabu. Mungu wetu ukaweza kutubariki na baraka za mbinguni. Neema yako Bwana ikaweza kututosha. Katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Amen.
karibu ndugu wetu. Sifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninaitwa Peter Gatoro Wanyweke kutoka Western Diocese. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Tuna furaha kuu askofu mkuu baba wetu ndugu askofu wachungaji wahubiri pamoja na wandugu na wadada. Bwana asifiwe. Amen. Hii ni siku yetu nzuri maana Mungu amedhihirisha mara ya pili kama vile neno ya kwamba sanduku la agano limekuja Western. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kusema tu kwa kifupi ya kwamba askofu wetu mpendwa, tutasimama pamoja na wewe, tutakusaidia, tutatembea pamoja na wewe, usikie uko sawa na usikie kwamba kuna watu wa Mungu karibu na wewe, maana tutasimama na kazi yote ya Mungu tutaifanya pamoja. Karibu ni hapa kwetu na Bwana awabariki. Amen. Karibu our reverend. Tumeendelea na mambo bora. Na huduma upande kwa na kile ambacho ningependa kusema ile furaha siku ya leo ni kwa sababu it is a very great milestone kanisa letu limechukua na kuweko na uongozi mpya chini ya kiongozi mpya. Na niseme kwamba kama vile ambavyo tumefundishwa hapa, ama kwa hakika ujue mafuta yale ambayo ulikuwa unayaelekea kwa dayosisi yetu sasa yamezidi. Amen. Tulikuwa chini ya askofu, sasa tuko chini ya askofu mkuu. Kwa hivyo ukichukulia hilo nafasi ya ukichukua hiyo nafasi uweze kuutilize, uweze kuitumia vyema na tutafaidika. Kile kitu ambacho kingine ningependa kuwaambia watu wa dayosisi yetu, kuanzia kwa tungaji ambao tunashiriki pamoja, sasa tutakuwa na askofu mkuu na wale viongozi wako kule mashinani, tuweze kuungana kwa pamoja ndipoza tuweze kuunganisha nguvu zake na nguvu zetu, tuweze kuendeleza hii dayosisi yetu. So yeye atakuwa na kazi mingi kwa sababu anatakikana kuendeleza national iende mbele, kanisa letu kwa jumla iende mbele. Kwa hivyo askofu wetu tunafurahi sana kwa sababu yako na maaskofu wenzako. Tuko na mzee baba yetu ambaye ni baba ya wengi na tunamheshimu sana. Jua ya kwamba tutafaidika sana na ile ofisi tutakuwa nayo kwa sababu Mungu amefanya askofu mkuu sasa aweze kumkuta hapo. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo tutaendelea tunakuombea hii ofisi na wale walioko na wale washauri watakao kuwa askofu wetu mkuu, ili kwamba tuweze kuona ya kwamba hii kanisa letu linasonga mbele. Askofu mkuu, nimekaa nawe kiasi cha muda na nimeomba ukiwa na naibu wako, he is my father. Yeye ndiye alinilea. Naibu wako yeye ndiye alinilea, akanitambulisha kwa kanisa hili, akanibatiza, akanilea. Leo wale ndiye kinyako hujia. Tabaka kila rato ndiye kwa kadi ro ile ni wamia, ni wamwa kwa kadi eho. Hali ya ndi. Kwani dadi akaina ino kwa kaka kwa ndi. No odosho ndio ore tikene hinya ni kihota kuruga mabere ya ndu muthenya wa muri. Amen. So kiwa na hawa na jua ya kwamba mtaweza kuendeleza kanisa letu mbele. Uko na nguvu zetu. Amen. Kwetu sisi ni kama tuko na ofisi iliyo na kiasi, hata kama wako na miaka mingi hapa wako na miaka. Lakini kwetu kikanisa tunaweza sema na jenzi, uko na jenzi, uko na watu wengine wako na nguvu kiasi ya kwamba wetu pamoja na mweka hazina, tuwajua ya kwamba mkishikana pamoja tuko na matumaini makubwa sana kuona kanisa letu limesonga mbele. May God bless our office. Amen. Mungu ambariki askofu wetu mkuu. Amen. Mungu aibariki ofisi yake. Amen.
tunatarajia Mungu wetu atalipeleka kanisa letu bali mbinguni presha. Amen. Tunaitwa John Ngugi. Roho yangu njema kwa sababu ya kuokolewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku kuu kwetu sana. Kuona ofisi ya national yetu hapa na tukiwa na matumaini makubwa kutoka ofisi hii. Bwana asifiwe sana. Mimi ninajawa na furaha sana hata kuona askofu wetu, baba wetu wa kiroho. Lakini hanijui sana, lakini mimi namjua sana. Bwana Amos. Bwana Amos, Mungu akubariki sana na kuongeza masiku ili ukae na hawa Archbishop wetu, sababu huyu ni mtu ananyenyekea sana ili aende sawa sana. Bwana asifiwe. Asante, nawashukuru kuwa hapa na tuko na imani nani asitaendelea pamoja nani. Na siku ya leo kuna jambo nimejifunza ambao siko nimejua na nitaanza kufuata. Bwana awabariki sana. Jeredi wetu hasession nilitua diocese yetu na tuko naye hapa. Wacha naye aongee kidogo tusikie vile naye atasema kwa sababu ya hii siku ya leo. Tumchepe kwa kodi yake mama kanisa. Nasalimu watumishi wa Mungu kitangulia na baba yetu wa kiroho Bishop Amos na pia kwa mchungaji wangu Bishop John Njenga na pia nikimsalimia mdogo wake Bishop Leshia na pia ofisi treasury and secretary na aliyetuongoza wakati wa uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 6 wote mumesalimika. Pia mapasta, wahubiri, wazee wa kanisa wanaotuhudumia katika diocese yetu ya Western, nimewasalimia wote kwa jumla katika jina la Yesu. Hamjambo. Wamama watenda kazi pamoja na Archbishop wetu na pia wamama ambao tunawaongoza wote kwa jumla na wazee wote na wana youth, na wasalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo. Leo ni siku njema, nimekuwa njema sababu Bwana ameitenda na tunafurahi tukishukuru kwa uwepo wa Bwana. Tunanyenyekea tunapoingia katika malango ya Bwana. Tuingia tukiwa na kunyenyekea na shukurani, maana siku imetengenezwa na imepambwa kwa wema wa Mungu na Mungu awabariki. Amen. Nashukuru Mungu kwa mema ambayo nimevuna katika siku ya leo na yenye nimeshafuna kwa watumishi wa Mungu. Nakumbuka mdogo wa Archbishop wetu, kuna wakati tulienda kiungano na tulitembea huku kuwa na gari, na mahali tulipokuwa tukigoja gari ulituongezea wimbo kali kikali kiuimba niwa na kuona gai wei goro nemoderu nemoderu dada duma. Bwana asifiwe. Ukaimba ile wimbo tukaona sasa tunaenda kwa baba. Bwana asifiwe. Ninapokuona mahali pale na msifu Mungu na kusema akudumishe. Nakumbuka wakati tulienda kwa kongamano la wamama, baba yetu Askofu Amosi aliweza kutufunza kama wamama jinsi ya kutenda mema kama jinsi tumefundishwa siku ya leo, na akasema maskini kwa matajiri wako na uwazi wa kumhudumia Mungu. Bwana asifiwe. Akatufundisha kuhusu mama mjane na akatufundisha kuhusu yule mama tajiri alikuwa katika jiji la mshuhuda. Bwana asifiwe. Naheshimu askofu mkuu ambaye ni Bishop Njenga, nampenda kwa mashauri yake na nampenda kwa maombi yake. Bwana asifiwe. Alipoingia katika diocese yetu ama section yetu, alinipata nimesongwa na mambo mengi yamenifunga. Na mama alinikaribia na Mungu akaniwezesha kumkaribia. Nilipokuwa nikimwambia hali ninayoishi na nikikubali, aliweza kuniondoa kama jinsi leo nimefundishwa na kusongeshwa hatua. Bwana asifiwe. Nina matumaini kwamba jinsi Mungu amekuchagua ukuwe na nguvu na tuko chini ya uwezo wako, tutazidi kukuheshimu na kukupenda, na tukikuombea Mungu akushikilie akikuongoza ili kazi ambayo Mungu ame
ameweza kukupa ukafanyia kanisa, ikaweza kukuletea baraka na siku ya mwisho ukaweza kuvuna mema ambayo utakuwa umetenda katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Mungu awatende mema. Amen. Karibuni kwetu. Asante mama kanisa. Amen. Wadani ya rogo wa shua. Amen. Na pamoja na furahia sana kuwa katika hii makao, maana mimi ujihesabu mmoja wa Western Diocese, maana nishawahi kuwa pamoja na hawa wazee na kuwa katika hii kanisa. Kwa hivyo nikifika hapa nasikiaga niko nyumbani. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Huyu anawapenda sana na ninawapenda sana kwa roho yangu yote. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo hata nikiwa na kuu uwe nasema ya kwamba niko na wadada na wadugu pande hii ya Western. Bwana wetu apewe sifa. Amen. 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 Kwa hivyo nashukuru siku ya leo, maana kama vile wengi wanasema nimejifunza hata mimi mengi. Nashukuru kwa ajili ya baba wetu wa kiroho. Yeye nampenda sana. Tumekuwa naye Nairobi. Ni yeye aliniunganisha harusi yangu. Kwa hivyo pia nampenda sana. Bwana wetu apewe sifa. Askofu mkuu sasa naye ni rafiki yangu, nampenda sana sana. Bwana wetu apewe sifa. Assistant Archbishop naye pia namshukuru. Yeye pia ni baba yangu, ndiye alinisimamia harusi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo nikiwaona naona baba zangu. Bwana wetu apewe sifa. Wengine secretary ni rafiki yangu, tumekuwa kazini katika kule Nakuru na ninampenda sana. Treasurer tumekuwa urafiki miaka nyingi sana. Mungu wetu awabariki wote. Ndugu yetu tumefanya kazi na yeye areas. Mungu wetu apewe sifa. Amen. Tumekuja na watu wengi. Najua tuko na watu wengi wa Nakuru, lakini kwa sababu ya masaa sitaweza kuwapea ama kuwasimamisha, lakini ningesema ya kwamba Mungu wetu awabariki sana, maana hata kutoka kule Nakuru nakuja pande hii ni upendo mwingi wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Sisi tuseme wabarikiwe. Amen. Sifa. Asante sana, nawapenda sana. Amen. Nashukuru sana kwa sababu ya Bishop Njenga ile alikuja katika familia yetu. Nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa mtoto, hata hatuwezi kusema ni mtoto wa aina gani. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa hawa watu wote wa Mungu. Unasikia ni bishop mkubwa, sasa yeye amekuwa mkubwa. Wengine wote Bwana wabariki sana. Amen. Nimeshukuru kufika hapa kwa sababu nilifika kwa sababu ya huyu mtoto wetu. Yeye ndiye alitushukulia huyu mtoto, amemweka vizuri, na hiyo ni kitu ya kufurahia sana. Tukifika huko tunaona tumefika nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu ya familia yetu, kwa sababu tuko na hawa wengi hapa, akina mama Shiko, huyu ni wadugu yangu na Waivela. Wako wengi, wasimame tu muwaone. Bwana asifiwe. Amen. Akina Mogore ni sister yangu, kwa sababu ni step sister wangu. Mimi nikiwa katikati yenu ninaona kama ni mimi wenyu, kwa sababu ule wokovu uliwekwa ndani yangu na Mungu, ninakuona kama ni wenu. Bwana asifiwe. Amen. Isipokuwa sijui ni kwa nini siingii katika wenyu. Na ninawapenda sana. Mimi na shiriki na kanisa inaitwa Ahama Original Gospel Church. Munaisikia? Hiyo ndio mimi naenda huko ikiwa nikienda na hawa, na nilikuwa nikitenda kazi huko, lakini siku imefika nikawaachia wale wandogo, kwa sababu kwa Biblia inasema hata Paulo alimtafuta Timotheo. Kwa hivyo tukifanya kazi ya Mungu tuwe tukitayarisha akina nani? Timotheo. Timotheo, kwa sababu tunaenda sasa tukikosa nguvu
Bwana asifiwe. Nimefurahi sana. Nikiwa hapa sijui nitasema nini. Nasikia roho yangu inafurahi. Kwa hivyo familia yetu iko hapa na ukaiba wivu wao. Tutatambulisha ofisi ili tuwe ya kwamba hizo viti zinafanya kazi vizuri. Tunataka tumwalike baba yetu ambaye yeye alikuwa returning officer na alitupeleka vizuri sana ili aweze kwanza kutambulisha ofisi. Akisha tambulisha ofisi, tutaendelea na mengine. Hivyo na hatutachoka kwa sababu ni dakika chache tu alafu tutaondoka. Tutakula, tutaondoka. Hebu simama pahali huko. Huyu ni mkazi wetu na ninajua unampenda. Tunataka tumkaribishe mzazi ili sasa afanye kazi iliyomleta. Hakuwa amefanya kazi yake, sasa ndio tunataka afanye kazi aliyokuja kuifanya. Ebu sasa tuseme amen kubwa katika jina la Yesu. Diocese-eldoret, nawapongeza kwa sababu ni watu wazuri, hasa wazee na akina mama. Kwa nini nawapongeza? Hamna jiaza. Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nikija hapa nilipokuwa mzee wakati. Nikaja hapa nikiwa mzee, nikaja sasa nikiwa mkongwe. Kama ni mnavyoona. Vile ninawajua ni watu wasio na siasa.
kama mtaka watu wanaotaka siasa ya kikanisa kujenga hiyo huko tuko inaja lakini Eldoret hakuna amen thank you Eldoret hakuna amen na msiipende amen msiitafute amen kabla sijafanya kazi yote ile ambayo nimeitiwa nataka niwajulishe kwanza aliyefanya kazi kubwa sana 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 kule wakati wa uchaguzi anaitwa Elias Kariuki Uyai. Ikwa. Kifaya kasi ya siyada. Na wale walio kuwa pale waliona. Yeye alitaja, ama alitamuka neno mara 40. 40 times. Na mna nani nasema hivyo. Raisa kete kukikawa. Iki, akisema, moja, anasema, moja yote. Unajua ikuwa ni moja mara 500 minus 1. Na yose aliitaja. Alafu, ikafika jina. Jina, mara ngapi tena. 499 or 98. Haikupita. Jambo lingine, hakutaka mambo yaharibike. Aliita waliokuwa wakiangalia, tujeni muone sanduku halijafunguliwa, angalieni kila kitu, peruse every what you call 40. Hiyo yote akafanya. Ni Mungu mwenye hekima ya Mungu, na Mungu aendelee kumbariki namna hiyo. Nasikia kuheshimika sana kwa kupewa na nafasi hii kuwajulisheni watumishi wenu. Nasikia kuheshimika. Mimi si wa national, mimi ni mhubiri tu. Mimi ni mhubiri wa Nairobi. Kama ni bishop wa Nairobi, mimi siko. Sina mamlaka mahali popote, ni bishop tu wa Nairobi. Lakini hiyo ofisi kaona mtu kama hiyo ndio atakuja kuwajulisha. Ninasikia nimeheshimiwa sana. Amen. Ingawa mambo yamenenwa sana mpaka askofu amesema ni dakika tu kidogo ambayo nitatumia. Ndio ni kidogo, lakini mniruhusu nitasoma fasi fulani. Fasi. Kwa sababu wale ambaye wanataka kushukua, kushuka ni ule, nataka wasikie hiyo. Kila kitu ambaye itakuwa ni yetu sisi sote, is only message head. Ujumbe, kwa sababu ili kujulisha watu hakuna ujumbe, lakini mimi nina ujumbe, kwa sababu vile ambavyo mimi nataka iwe, ngojeni tu, vile ambaye nataka ifanyike, ni kwamba ifanyike na njia nzuri. Kwa nini nasema ujumbe utakuwa na hili? Ujumbe utakuwa pokeeni kwa furaha uamuzi wa Mungu. Amen. Accept the God choice. Amen. Accepting the God choice. Amen. Hiyo tu imekwisha. Si kwamba amekuja kuhubiri, ni hiyo tu ninasema na imekwisha. Nataka niwajulishe ya kwamba mnamo mwezi 8 wa mwezi wa 9 tulikuwa na uchaguzi wa kanisa letu Disciples of Christ Church na akachaguliwa, nitamtaja na lugha yake Gariano, maana wanasema his grace, akachaguliwa his grace Bishop Njenga Kongo kuwa mwenye kiti wa kanisa la Disciples. Hakuwa peke yake. Walikuwa na wengine, kwa ofisi hiyo ina watu wanne. Ambaye wote nitawalete mbele zenu. Na ninasikia niwajulishe congregation hii ya watu wa Mungu, wale watu ambaye walichaguliwa.
Na kabla sijafanya hivyo, nilisema nitasoma some verses. Nisasoma some verses and I will read it from the Good News. Good News book. Musifadhaike, maana mimi sita tafsiri chochote. Nikusoma tuko kuacha. Na kusoma ikini na kuacha. Ya kwanza, ni Jeremia moja. Awe aya diyo ya tano. Aya ya tano nasema na hii. I chose you before I gave you life. And before you were born, I select you to be a prophet to the nation. Go verse 5, verse 8, verse 8. Do not be afraid of them, for I will be with you to protect you. I, the Lord, have spoken. Verse 8. Today I give you authority over nation and kingdom to uproot and pull down, to destroy and to overthrow, to build and plant. And I know people nowadays are learned people, except me. People are learned. Why except me? Because me means Muse. Therefore, I don't need to interpret anything to people who are learned more than I. Nasema Isaiah, I'm Sini, Nanane. Mimi nataka haya yote mafasi yende kwenu nini. Hiyo fasi zote ninasoma ni ya kwa ajili yenu. Ile alitangulia ni kwa ajili yenu. Na sitaongea sana because we have another day. Yes. Today we are in Eldoret. And we will gather together somewhere. To bring these people to the whole church. Hiyo ndio sababu tunaongea tu mambo machache hata bila kutafsiri mambo mengi, kwa sababu kuna siku ambaye haiko mbali sana ambaye tutakuja pamoja na kufanya jambo ambaye hatutafanya hapa sasa. Nimesema Isaiah 58:11, and I will always guide you and satisfy you with the good things. I will keep you strong and well. You will be like a garden that has plenty of water, like a spring of water that never goes dry. That is how God promised you. He promised you to be like that. Kule ambayo kutakuwa ni kukaa futio nyinyi mtanywesha maji nyinyi. Kwa hivyo unapokuja hapa kujua hivyo. Na somo lingine utalipata kwenye kitabu cha Agano Jipya ambaye ni Yohana, John chapter number 12 verse 26. Uchukue haraka, maana I am going mother gone. I have not good time here. I have no time. Whoever wanted to serve me must follow me. Yeah? You serve God as who you are, but you must follow God. The Roma Johanna, Johanna, John chapter 12 and begin verse 26. I need only one verse. Whoever wants to serve me must follow me, so that my servant will be with me where I am. And my Father will honor everyone who serves me. You were elected to serve God. You were elected to serve God. And you must be near to your God. Okay. The last reading is Proverbs number 19. Yangu, nikutenda tu yale ambaye nimepewa jukumu kwalo. Na sasa nataka nisome hiyo maneno, hiyo aya ambayo nimetaja. Proverbs number 19 verse 20 and 21. If you listen to advice and are willing to learn,
One day you will be wise. I'm talking to you. God is talking to you. People may plan all kinds of things, but the Lord will go to be done. Okay? Let me repeat there. People may plan all kinds of things, but God, but the Lord will going to be done. God will going to be done. Will of God. People will say anything they want to say, but God will be done. Will that will be done. God will be done. Haya ni maneno ambaye nitaka kutangulia kuambieni na tayari nimekwisha kuambia. Kwa hivyo, wakati huu, kama vile ambavyo nitangulia kusema, nataka niwarete mshauri wa wenu. Naanza na wa hapa, maana hapa ndio hapa, mshauri wa wenu, ambaye yeye ni bishop. Sio akibisho, alisema si akibisho mpaka nimwete hivyo. Lakini ameimba mara nyingi. Nataka nimalete the Archbishop John Njenga Kongo, lakini kaletea nani? Watumishi waje huku. Aliyeuliwa kuwashauri na mkumbuke amepewa authority even to uproot, eh, and to destroy, and then to fire nini, kurekebisha mtu akienda njia mbaya. Amepewa mamlaka ya kumuonya, kumukanya, alafu kumjenga. Mungu alisema msumbi amanya hakuacha ukae umefomolewa, alisema baadaye utafanya nini? Ukamjenga. Akifanya akicha uproot, akicha destroy, he will build it again. Na ni nani hawa? Kitu wale ana destroy, it is not house. It is not, watu wale ambaye kurekebisha mambo ambaye anakuwa ni mabaya. Ukirekebishwa na huyo akibishwa unakodia sana, ujue hiyo ndio kazi yake. Amepewa amekebishe mambo yakiwa ni mabaya. Ayasembe, arekebishe. Ikiwa haija nyoka, ayanyoche. Ajenge vizuri, iwe kitu vizuri. Na huko ameanza mapema, ameanza kufanya hiyo kazi, maana inaonekana. Fika huko. Sasa nataka niwapokeze Archbishop John Njenga mikononi mwenu. Kama mna mtaka mtampokea. Hejima yake kwa watu haina kipimo. Hadi alafu kuja huku na ninyi endele. Sina mpoke. Nataka wasee wale wa kanisa lako hapa. Leo ndio huyu bishop wenu akipendwa. Thank you.
kuoa. Wewe wakilishwa na hawa. Nataka ni waite Chiarelis. Yes, yeye ananena, alafu karani wake anasikia. Yeah? Wewe kazina nasikia na kadhalika. Huyo ametosha. Chiarelis, where are you? Soka soka kidogo nana. Ah, kuna wengine wanatoka kwa nini? Biblia ilituambia tusiwe majinga tukiwa hapa duniani. Maana mtu akiwa mjinga anaweza kusema hey nimeyako kwa uhuru. Nimeyako rakara. Bana kana kai baiko wanga yani ile. Twende sasa. Wapi ile shahidi mkubwa wowote? Yashukua hiyo watu wako. Wewe. Naona hiyo. Aliona makosa atawarekebisha. Eh? Wendapo mahali, inao mhuso huyu, huyu, utumishu wenu. Na waona marafiki wengi wamevaa kora kama hile ni nalapale. Na waona, si hata wao wakupokee. Kwa sababu, wakupokee sasa, kama hapikisho. Doji huku. Mabdao, please, and receive the presiding bishop. Okay, Bishop first, to receive it. Mwenzenu, ya huyu. Diocese yote, wote wasimame. Hili mutanena na mutasema, tumempokea, na maulisa nchwari. Tumempokea huyu watumisho kwenu, hapa kwenu, katika diocese. Kidogo, alafu ni nene juu ya deputy wako. Tunaye deputy, wakati huu, hatukua tuna deputy siku zote zile, lakini wakati tunaye deputy. Na deputy iko hapa. Na nataka mumpokee. I want to introduce him to you. Hata kama hakutakuja kumpokea yote na nilipo kuwa nimeketaja, utampokea namna ambaye mtuwabuya mtupokea. Lakini watumishi watampokea. Bila kutambua wametoka wapi, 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 kamtupokea. Tafadhali, wacheni ni wachoche.
Kujeni kule chini, niwalete msaidizi wa mjoli wenu. Sasa mimi nina furaha kuu. Ninaye furaha kuu kuwaleteeni mdogo wa presided bishop ya huyu ambaye tunataja na jina lake bishop mdogo wa bishop ya huyu. Nataka kuwapokesheni nyinyi, mtafanya kazi na yeye. Wafanyi kazi wa Mungu hawana mipaka. Ni watu walikuwa wajinga zamani, walikuwa wakiweka mipaka. We are all in the same ministry of Jesus Christ. And we work the work of the same master. Therefore, ukimpokea, hata utaitwa kwa Assemblies of God, utaitwa kwa deliverance, utaitwa kwa hiyo kitu. Na utafanya kama wewe, diposa alisema wakuwapokea wote pia. Sana katika hiyo ofisi umetukaribisha, endelea mbele.
tuonishe tukusambuni sema kama Kenyatta tukusambuni ukiona mambo hayakwenda vizuri kwa aliyekuja kwa anaye waletee watumishi mjua ya kwamba ni mzee ameshaeka. Kilio alicho kikingojea hakikutokea. Amezeeka. Lakini hajakufa. Asante kwa kufa. Tunyoshe mkono wa baraka Bishop wetu. Tuseme abarikiwe kwa kazi ambayo amefanya. Amen. Abarikiwe kwa kazi nzuri. Amen. Bwana ambariki sana. Amen. Nataka kuwashukuru kwanza kabla hatujatoa acceptance speech. Najua iko ile tunaita acceptance speech lakini hatutatoa sana leo kwa sababu bado tuna siku nyingine. Sasa siku ya leo nimesimama tu niwaonyeshe marafiki zangu ambao ni watumishi pamoja nanyi. Na si wote watanena kwa sababu ya masaa. Lakini tutachagua wachache ambao wataongea kwa niaba yao. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hebu simama. Ngoma hewaku. Ngoma hewaku. Mabishop tungeomba tu wakuje upande hii kidogo, halafu ma reverends wakuje upande hii. Sana sana anaitwa Pastor Eunice. Mchapieni makofi. Pastor Francis wa CFF. CCC. Christian Community Church and Services. Mchapieni makofi. Huyu anaitwa Reverend Joke. Reverend Joke. Mchapieni makofi mazuri. Huyu anaitwa Reverend Dongo wa CFM. Mchapieni makofi. Huyu anaitwa Reverend Jonge, anahubiri na revival. Mchapieni makofi. Huyu pia treasurer wa jimbo hili, wa secretary wa jimbo hili la KAG, anaitwa Reverend Kiani. Chapieni makofi. Huyu ni baba yetu, anaitwa Reverend Muoho, anahubiri na EBC. EBC. Chapieni makofi. Huyu anaitwa Pastor Esther. Pastor Esther anahubiri na Bible Baptist. Huyu anaitwa Reverend huyu ni Bishop. Huyu ni Bishop Henry, mchapieni makofi. Anahubiri na United. Huyu naye ni Bishop Anton, anahubiri na CCC. Mchapieni makofi. Huyu naye ni Bishop Medo, anahubiri na Full Gospel Churches of Kenya. Mchapieni makofi. Huyu my brother anaitwa Bishop Mwangi, anahubiri na Worldwide Gospel Churches. Huyu naye ni mke wake, Bishop wetu, Bishop Mwangi, ni mama wetu. Mchapieni makofi. Huyu anaitwa Bishop Gadongo, huyu ni Bishop wa KAG wa hapa. Mchapieni makofi. Na huyu ni bibi yake, Bishop wetu Gadongo, ambaye tuko pamoja naye. Mchapieni makofi. Bwana asifiwe. Amen. Simunibulia tu mkono hiyo kwa jina la Yesu. Naitwa Reverend Domo, ninahubiri na Christian Foundation Fellowship, niko chini ya Archbishop Domo Harrison Njenga. Biguni ni bali. Simunge pika makofi kidogo.
nimekuja kwa ajili mimi ni chairman wa Nagas Chapa na chungaji wote ambao wamekusanya wamekusanyika pamoja pale katika jiji la Nagas. Mimi ni chairman wa Arch Bishop. Tulijuana na yeye miaka 1994, 95 tukiwa kule Soi. Sikupiga makofi. Na baada kujuana na yeye kule Soi, tukakuja tena nikakuta Nyahururu mwisho 2016. Nikatoka Nyahururu, nikatumwa hapa. Mese mwisho, Arch Bishop. Nikamkuta pale Nagas na kwa baraka ya Bwana mahali ambapo kuna uwanja wa disaido. Nilipoongea na Bishop Mwangi wakati anaondoka, akanielezea utaenda kwa Bishop by that time ambao sasa ni Arch Bishop upokee ufunguo. Nilipoenda nikaona kumbe simu mene ni yule tu Bishop nilikuwa naye kule Soi, yule nilikuwa naye Nyahururu, na tena sasa ndio huyu ambaye tumefanya kazi pamoja na yeye. Bado uwanja wenu ninauwaridia pale Nagas. Na Arch Bishop nimemjua kwa maneno mawili. Neno la kwanza ni mpole, neno la pili ni mtu wa kutoa mali. Ninaamini disciples of Christ wakati atamwagiliwa mafuta, hali yenu ya kutoa itaongezeka. Kulikuwa na vita kama nikusema ilikuwa haikuwa, yeye ni mpole, mafuta yale ya akidisho muyanywe ya wabadilishe na sisi tuwasome vizuri. Bwana na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuleko mataranga ijeka itu heta kinepata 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 nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naitwa Bishop Mendo na hubiri na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Mimi ndiye mdogo wa bishop wa kaunti hii ya Wasingishu katika kanisa letu. Na nina furaha siku ya leo kwa sababu ya kufika hapa mbele yenu na mbele ya Mungu nikiona vile Mungu anavyofanya kazi yake. Si Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapochaguliwa ama teuliwa ni kidole cha Mungu huwa kinamuelekea. Mwadhani ya rogosho. Inawezekana mnaona kura, unaweza kuona mambo mingi, lakini vile ninaamini ni ya kwamba ni Mungu huwa anapoint mtu ndiye anakuwa kiongozi. Ya pili niseme nimefurahi sana kwa sababu ya Archbishop. Archbishop ni rafiki wangu personal. Murata wako. Mwadhani ya rogosho. Na vile anaenda hivyo anaenda juu sana mpaka saa ingine na shindwa bado hii urafiki bado itaendelea ama makarani. Maana mafuta ingine si tunaiogopa? Si kuiogopa, kuiheshimu. Lakini ninaamini hata mtu akiwa na rafiki yake awe mkubwa na mnagani, kuna saa ya urafiki na kuna saa ya huduma. Sasa kama kuna mtu ambaye mimi ninamjua, ninaweza aenda niambie yeye siri yangu kama pastor wangu. Bwana asifiwe. Yaani te kumuhitha onaki. Ni Arch Bishop huyu. Na ile kitu mzuri sana, si unajua nyumbani zinakuwa na mama. Sikila nyumba iko na maneno yake. Si hata wachungaji wanakuwa na wake. Na si wake ni wanadamu. Sasa uzuri mke wangu alikuwa ametoka kwa hii kanisa. Nilimutoa kwa hii kanisa. Mwadhani ya rogosho. Kwa hivyo tabia yake ni tabia ya di? Na neno disciple ni nusu yake ni discipline. Unanielewa? Discipline ndio inakuja disciple. Sasa akilete fujo kidogo, maana mimi ni mhubiri napelekea yeye pastor wao. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amjambo jameni. Amen. Tunaenda kujisalimia kwa mkono wenu. Amen. Mungu ni mwema. Naitwa Paul Mwangi. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ni askofu katika kanisa la Wadi Gospel Church. Na ninashukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Jambo la kwanza nataka kumshukuru na kumpongeza Mungu kwa sababu ya Bishop Njenga, kwa sababu nilikuwa ni ombi langu ya kwamba Bishop Njenga achaguliwe kuwa archbishop. Hamjafanya uchaguzi, nilikuwa nafuatilia kwa karibu na nikaweka watu huko waniambie mambo yanaenda katika gani. Uchaguzi ulipofanyika tu na kura zikahesabiwa, nikaona ka message mara moja, Njenga Bishop Njenga archbishop. Na alipofika Langas akiingia nyumbani kwake, mimi nilikuwa wa kwanza kufika kwa nyumba yake ili nipate kupokea. Kwanza kitu tu, Bishop Njenga ni kama ndugu yangu. Si rafiki tu, ni kama ndugu yangu. Mahali utamuona, utaniona. Alipokuja mwaka wa 2004 Langas, akiwa mchungaji wa kanisa la Langas, niseme hivi, disciples ya Langas ilibadilika. Na nini ni mashahidi wangu? Kanisa hilo tulikuwa na wachungaji mbeleni, na tulikuwa nao, maana mimi nimekuwa Langas muda mrefu, wote ambao wamekuwa hapo. Lakini archbishop alipokuja hapo the year 2004 alibadilisha hata washirika wakawa marafiki zetu. Siku ya leo disciples wote ni marafiki wetu. Na kukutana hakuna mipaka. Maana archbishop alipokuja aliondoa mipaka ya dini. Umeona the master of ceremony aliposema ya kwamba siku za ujinga wetu. Na akasema tuliondoka wakati huo. Sasa haungekutana na mudisaidi wakwambie Bwana asifiwe. Lakini ni mashahidi wangu. Lakini Bishop alipokuja aliondoa hiyo mipaka. Leo tukikutana tunasema Bwana asifiwe na tunahadiana na tunafanya mambo yote kwa sababu ya yeye. Kile kitu ambacho namjua Bishop Njenga ni kwa sababu ya unyenyekevu wake. Ukiona umekosana na Bishop Njenga, usitafute ni nani mwenye makosa. Wewe ndio mwenye makosa. Maana huyu hata sijui kama anakosea kwa watu. Alafu hekima iliyo na huyu mchungaji ni hekima ya hali ya juu. Umeona hata sisi wote ametutambua majina. Siku moja nilifika Nakuru wakati wa mazishi ya mke wa archbishop the former, na nikaona akifanya introduction ya wachungaji wote wa disciples Kenya nzima akiwataja kwa majina yao. Sasa alipokuja hapa kututaja, nikakumbuka neno hilo, nikaona hekima iliyo na huyu mchungaji ama archbishop ya hali ya juu. Tuna vyama viwili, tuna vyama chama kimoja kinaitwa Elim Pastors Fellowship, yeye ni katibu wetu mkuu. Yeye ni wa General Secretary katika Elim Pastors Fellowship. Tuna chama kingine kinaitwa Bethel Pastors. Bethel kinashika wasindishi yote wachungaji wote wa Kikuyu. Yeye pia ni General Secretary wa chama hicho. Kila mahali hakika tunampenda sana. Na mimi siwezi kumaliza historia ya huyu mchungaji kwa sababu ni refu na ni kubwa. Lakini mnikubalie tu niachie hapo na niseme hivi, mmepata mtu wa maana sana katika dhehebu la Kikuyu. Na tafadhali mumshike na mumchunge. Usipo mchunga, mnajua kuna watu wanammezea mate. Kama madhehebu yetu, na akija worldwide, yeye husema mimi ni wa worldwide. Na washirika wetu wanamjua kama mshirika mchungaji wetu na bishop wetu. Si Mungu amani wabariki sana. Your Eminence, the Archbishop. Congratulations. Thank you. On behalf of the Elim Pastors Fellowship, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa nafasi ya kutumikia kanisa hili. Na tunajua una uwezo huo. Tumeishi nawe. Tumeona uongozi wako. Na hatuna shaka, hata kwa wingu kidogo kashaka, kwamba through your leadership, disciples of Christ will go the next level and the other level. Tunawashukuru sana kwa niaba ya wachungaji wa mji huu, wale wote walikuwa wakifanya uchaguzi kwa kutuheshimu sisi watu wa Uasin Gishu na kutupa archbishop mwingine hapa kwetu. Tunasema asanteni sana kwa kumpa nafasi mtumishi wa Mungu. La pili, tunawahakikishia, maana tunamjua, hata nimesikia
baba mwenye kututanguliza akisema tumepewa mamlaka ya kumoa sijui kama anaweza maana ni mpole na ni namna hiyo lakini tunamwombea neema na kama vile askofu Mwangi amesema tuna uhakika kwamba ana uwezo wa kuhusiana na watu wote na tunajua anaweza waunganisha pamoja alivyosema ni kweli sisi tungeenda kuhubiri na kila mtu angekuja na ujumbe maadui zetu walikuwa disciple na wao walituchukua namna hiyo wale walikuwa rika yangu wanajua namna hiyo na sasa kwa maombolezi tungesema ati Yesu alisema muende mfanye watu wakuwe wanafunzi sasa tunasoma hiyo Biblia tu inasema pia kuna assemblies of God kwa hiyo Biblia kiungano pia doa Jehova na badala ya kuhubiri tulipigana baba amesema ni siku za ujinga but through this great man of God ameleta reconciliation and we believe and trust kwamba ataleta reconciliation kwa kanisa maana kanisa lililo pamoja linaenda mbali mwisho kabisa tunawatakia baraka nyingi hata mnapoendelea katika sehemu hizo zingine maombi yetu yako pamoja nanyi amen thank you sir thank you kwa pia makofi mazuri thank you very much thank you very much simuona tuna watu wa Mungu hapa Eldoret hao wote ni watumishi wa Mungu hapa Eldoret tunawashukuru sana ni hatari ambaye niliona bado wacha niseme wale wabaya wanakaa kuhubiri na wanao kuhubiri kuna hatari ya kudharau kusoma chuo cha Biblia kuna hatari tulienda na Bishop huyo pamoja na mwenzake pamoja na wengine kule kwa hapo jengo yani kwa Biblia uwezi kupeo chochote bila kuonyesha sheti ya mahali uliosoma Therefore, if you are still hate the Bible school, you still hate the preaching work. Kasi uitaki. Kama ba utaendelea kudharau hiyo, utaki kasi. Isi kwa mbiyo ni kasi kwenye kasome. Ni kupiga tu, ete kwa choro. Ni kuhuwa choro imwe, na ndale kia. Tumchapie makofi mazuri baba yetu. Thank you very much. Thank you very much. Na ninashukuru kwa sababu ya mchaguzi ndio kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 6. Kuna watu wengi nilipigia simu nikiomba kura. Bwana sifiwe. Hata hapa Eldoret. Nikapiga simu nikasema unikumbuke. Na kwa sababu mlinipea simu niseme asante. Amen. Nashukuru nitafanya kazi hiyo kwa unyenyekevu na nitashirikiana na Arch Bishop, Assistant Arch Bishop na pia na ofisi yote na nyinyi wote tutafanya kazi pamoja. Kwa sababu hii kazi tumechaguliwa na tumeambiwa na ninakubali. Nitafanya kwa sababu sio yangu lakini nifanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kule Nairobi sababu niko Nairobi diocese askofu wangu ni baba askofu. Mimi ndiye mwandishi wake. Nashukuru. Huyo baba askofu tulijuana kutoka miaka yote na amenifunza sio mtu mchache wakati mwingine unajua baba kwa watoto wanatuaga mukali na tunasikia tukiambiwa hiyo maneno haitaendelea na ninashukuru kwa sababu tangu nilipoingia mwaka wa 1992 katika mahubiri mpaka kwa leo hatujaachana na yeye hata siku moja tumekuwa na yeye Ruiru Nairobi na tumefanya kazi na yeye. Kwa hiyo tunakuheshimu baba kwa sababu ya hiyo. Si ati kwa sababu nimekuwa tumecha na kanisa huyu hata kuwa baba. Bwana sifiwe. Mimi bado ni baba niko chini yake na Nairobi diocese iko chini ya nani? Yake. Nairobi diocese sio yangu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo heshima yote nitakupatia kama vile nitapea ofisi yenu. Asante. Sitaki kuongea sana. Bishop, unajua na kuheshimu na huwa nakuja hapa. Amen. Mama askofu wetu mkuu, naibu askofu, baba wetu wa kiroho, tunakuombea wetu wote. Bwana. Wale ambao wako wetu
nilikuwa najitambulisha. Nilikuwa nimesema jina langu naitwa Daniel Moraya na ninamhudumia Mungu kule upate kwa Naivasha. Langu kwanza ni kuwashukuru ninyi nyote ambao mlishiriki katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ulikuwa unafanyika katika parokia yangu. Mimi ndiye nilikuwa mwenyeji na ninataka tu kuwatangazia ya kwamba kanisa letu lote lilijipatia heshima sana, kwa sababu nilipokuwa naongea na chifu wa area tukipanga vile uchaguzi utakuwa unaendelea, alikuwa ananiuliza kanisa wa yule ni wewe na Giraku. Bwana asifiwe. Nikamwambia kanisa hiyo kija mikoa ilikuwa kwa nayo. Nadhani arogosho. Mwaka mtu ukinenda ndio wa mago. Kwa hivyo ile amani ambayo ilitawala kwa sababu ya maombi yenu ilichia kanisa heshima ya hali ya juu sana. Na kwa sababu ya maombi yenu na kushiriki kwenu, Bwana wabariki sana. Amen. Nataka kusema kwa unyenyekevu, mimi nimekubali kufanya hii kazi. Lakini kuna jambo moja tu. Jambo moja tu ningetaka kusema. Hii kazi ambayo tumepewa hatujakuwa wakubwa. Tutinakiwe kanene. Ikure na makona to make hiyo rada mo kaigo mo dwa jule le uli mutika kinene hili kaigo umuno. Madani rogo. Tutinakiwe kanene. Ona ni mawira turaike hiyo. Madani rogo. Tondu muke tu ene turatikire anene ni. No mugiye batwa gutuhoya kana gutusupporti. Ogo nige da mutusupport ili mutusupport na mutuombe. Tuchukue ya kwamba sisi ni wakubwa, sisi tumekuwa watumishi na ni mizigo tumeongezewa. Kwa hiyo mnapoendelea kutuombea, Bwana apate kuwabariki sana. Asante sana. Tukishapia makofi sekretari wetu taifa sana na Mungu wai. Niwaambie mbarikiwe sana. Amen. Hata kutenga siku ya leo mkuje kwa sababu yetu. Tunajua si wote wa disciples, ni wengi sana si wa disciples. Tuna wana disciples na wengine wameenda kwa sababu ya sababu zao. Tunataka kunyenyekea na kusema mbarikiwe sana. Mungu awatende mambo mazuri. Familia zetu Mungu awatende mambo mazuri. Singeweza kukosa kumuonyeshana kwa sababu si vizuri. Arafu yeye atanishikilia kwa hii kazi. Simama tu uwevu watu. Haya, mchapieni makofi mazuri. Yeye amenisupport kufika hapo, amenipa nguvu, hatuna ugomvi katika nyumba. Labda tu yale mambo machache machache ambayo hayakosi kwa nyumba kwa nyumba. Hiyo haikosi kwa sababu akirudia hiyo shumbene iko kireka kumwira ni siaro. Hata tondo demo hujia. Ndio kinya demo ila hiyo ni shekatia. Siaro na shumbe, mchuru wake kile mwingi. Tututiaga but kwa mengine mengi, yeye ni msaada wangu wa karibu na amekuwa nguzo kuu. Wazee wangu wa kanisa wamenishikilia mpaka hapa. Wazee wetu wa kanisa, hebu tujichapie makofi. Wababa viongozi wamenishikilia kabisa kabisa, hebu tuwachapie makofi. Vilevile tunataka kuwashukuru wanayuthi ambao hawakupata nafasi. Tuna chairman wao hapa, lakini hawakupata nafasi. Tuwachapie makofi wanayuthi. Tunataka kusema kila mmoja ambaye amekuja in one way or the other, tunataka kusema wote wabarikiwe katika jina la Yesu. Siku ya leo is not a consecration day. Siku ya leo hatuwekewi mafuta. Siku ya leo ilikuwa homecoming ya kwamba watu wangu wakuje wanipokee nyumbani, kwa sababu ukilegwa kwa yule utile koke. Si ukikataliwa kwenu utaenda wapi? Yeah? Haya, sasa nilikuwa nikuje nipokelewa na watu wetu, alafu sasa niende nje. Sasa nimepokelewa, ninawashukuru, mbarikiwe nyote katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Nitakuwa mwaminifu na mimi nitawafanyia tu kazi ila Mungu ataniwezesha. Na ninajua iko kitu mimi husema. Kuna mfalme aliyeitwa Yosia. Yosia alianza kutawala akiwa wa miaka 8. Mimi nina uhakika miaka 8 huna akili ya kuongoza. Miaka 8 huwezi kuongoza hata uwe genius. Lakini alishikiliwa na watu ambao walikuwa na hekima mpaka akaweza kuongoza. Na Biblia inasema aliongoza vizuri hata kuliko wale walikuwa wazee.
Hivyo tuna imani ya kwamba ukishikiliwa na watu utaenda bali. Usiposhikiliwa hauendi popote. Hivyo naomba tu munishikilie tuende bali. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mambo mazuri na Mungu awainue sana. Tuna marafiki wengi hata mwingine alitoka Amerika kukuja shughuli hii. Eh? Ako hapa Sister Dama. Aliniambia mimi nitakuja sherehe yako. Na sikuwa nina imani ya kwamba atakuja, maana unajua watu wakija wakienda kule wanabadilika. Lakini alikuja mpaka hapa. Na waheshimu wote ambao wamekuja. One way or the other, Mungu awabariki na watende mema. Sitaki nisimame tena hapa. Nikimcha mpea naibu wangu ambaye tunafanya ofisi moja. Na funny enough, mimi tumekuwa ofisi moja nikiwa secretary na yeye akiwa treasurer. Nikupanda alipanda, akakuwa naibu na mimi nikapewa yangu. Mimi nimekuwa secretary tukifanya ofisi moja. From 2012, mimi nilishika usecretary 2002, na nimeliacha juzi. Yeye amechukua utresha 2012, na tumekuja all the way long. Na kama kuna mtu mzuri, watu hawamuelewi, wanafikiria vile mtu wanafikiria. Lakini kama kuna mtu cooperative kwa kazi, ni huyo naibu wako. Ni mtu amenipa nguvu. Tumekuwa tukiketi ofisi moja. Tukisema hii, hiyo inapita. Tukisema hii, hiyo inapita. Hatujabishana hata siku moja. Hebu sasa nina heshima kuu. Nikimwalika, mimi sitasimama tena. Ataongea, atafanya kazi mbele yetu. Hebu sasa tumwamushe Bishop John Njenga waitaka. Asifiwe. Amen. Nimerudi tena. Bwana wetu na kwesi. Amen. Lakini sijarudi saa kuogea, mambo mengi yangu ni machache sana. Watu wa Western Diocese, niliwaambia ya kwamba mmebarikiwa, mmeinuliwa na Mungu. Amen. Bwana wetu na kwesi. Amen. Historia ya our Arch Bishop John Njenga imenenwa na nini na mabungu na mjua. Ni mnyekefu, mfumirifu, ni mpole. Kama mngetaka kubarikiwa, kama kuna mtu ambao anataka baraka, sasa ajifunze kunyenyekea chini yake. Vile alivyo mnyenyekefu, wewe ujaribu kunyenyekea zaidi. Uache yeye hapo juu. Are we together? Yes. Yeye ni mnyenyekevu. That is how we know him. Sasa maana ako hapa kwenu. Wacha niondoke diocese. Nije parish. Parish ambao ni ya Eldoret. Ningeomba wazee wanyenyekee zaidi ya vile Archbishop wetu alivyo mnyenyekevu. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. Usifanye kitu kwa sababu unajua. Nani sekretari wa hapa? Wa section. Okay, wewe. Sasa kuanzia leo usifanye jambo lolote kwa sababu unajua. Uwe ukienda kwake, kama ni mwisho wa mwezi, muulize unataka tufanye nini. Kwa hivi, unataka tufanye nini. Kila kitu, mkubali kunyenyekea zaidi ya vile alivyo. Sasa nimekupa tu example. Usiseme hii kazi nimefanya miaka yote. Tuanzie kwa wazee, tuje kwa wamama, tuje kwa vijana. Na mtabarikiwa sana. Kama kuna pahali mnataka kufika, this is your time. Tap from him. Ile baraka anazo, mtabarikiwa. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. Mtu mnyenyekevu, watu humuuliza chochote.
wanataka. Leo shiori ya shiki atea. Ijihadie. Uwe akon wewe na shiori ya noti idwe. Mungu wetu wabariki na awe pamoja nani. Wamama vire vire, wanayudhi vire vire, mtebe na muwe na kanisa, iliyojaa neema, baraka. Mbarikiwe na muinunue sana. Mungu wetu wabariki na awe pamoja nani. Katika kitabu cha Samueli, chapter 10, ukianzia pale, utaona vile Sauli aliweza kuinuliwa na Mungu, akachaguliwa, kafanyika mfalme. Ukiendelea hivyo, pale mwisho mwisho, aliletewa kipawa. Sasa tulimwaletea our Archbishop. Nili nyedete wadhuwa, Bwana asifiwe. Amen. Watu wengi ufikiria wananijua, hata naongeanga wakati mwingine na wazee wangu wanasema, unajua Bishop tunakujua. Namuuliza unanijua jina au unajua heshima. Maana kuna kujua mtu jina na kujua vile unataka. Unataka. Mimi siwezi kufundishwa kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe. Sasa watu wanajua tu msimamo wangu wa neno. Mama, maana kwenye neno mimi husimama imara. Na ndio yangu inakuwa ni ndio. Na ile nasema ra, hiyo ni ra. Sasa kama unajua hiyo, nimekwambia mimi ni mnyenyekevu, najua kutii. Bwana wetu tunapoe sifa. Amen. Mungu wetu atubariki. Amen. Hata mimi namfurahia Mungu amenipa Archbishop ambao tunaenda habari. Bwana wetu tunapoe sifa. Amen. Jambo la mwisho, maana tumeongea mambo yote na yote yameisha. Ila tu tutaleta sadaka yetu ambao ni vipawa. Mudu na nene haya, mtu hawezi kuwa mkubwa. Kuna ukubwa mara ngapi? Kuna huduma kuinuliwa. Ambapo Bishop Njenga, Mungu amemuinua, amempa position ya Archbishop. Sio vizuri mtu ainuliwe na wewe ukuja kumpokea mikono mitupu. Sasa kuanzia mimi, maana si unaona nimeshuka nikimpokea, kuanzia mimi na wewe, maana Mungu ametupa tuongoze, tutaleta vipawa zetu, na kwa sababu mimi ndiye msaidizi wake, kwa hivyo hata watu wa raga simkiniona nimetupa. Mukimiona raga zime, imetumwa na itakuja. Nikitumwa hapa, nitatakutamana hapa, sierewi. Nimeretwa kona kona, paka nimejikuta wapi. Sasa nikitumwa huku, nitakupigia simu, nikwambia uje uniongoze, ili niweze kufika pale nimetumwa. Maana sita mudisajia, itatafuta nani mtu wa kuniongoza, nifike pahali nimetumwa. Recording areas. Bless you. Pastor Solomon. God bless you so much. Mubiri wajen, God bless you. Pasia. Haya, ubarikiwe sana. Pastor Morei is here, God bless you. Mweka kwa siku yake, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Haya, team ya Bethel Pastors Langas Chapter, God bless you so much. God bless you, God bless you pastors. Kuna huyu Njoki, God bless you so much. Reverend. God bless you, God bless you. God bless you. This is a Leverage Bari, Abetumana, God bless
Leverett. To Fugadi, God bless you so much. Ubarikiwe sana. Bishop Anthony. Wasee wa kanisa wa hapa LD. Ubarikiwe sana. God bless you so much. Ubarikiwe sana. God bless you so much. Amen, amen. God bless you. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana, brother. God bless you so much. God bless you so much. Donaje idia. Ubarikiwe sana. God bless you. God bless you so much. Ubarikiwe sana. Hey, God bless you. Uliyo kolega. God bless you so much. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. God bless you so much. Wazee wote katika diocese hii. Ubarikiwe sana. Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Miaka mingi, miaka mingi. God bless you. Amen. Laka haja. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Kwa simu. Ubarikiwe sana. Yes. Adimo ime. Ubarikiwa. Ubarikiwe sana. Wasee wa kanisa wakimalizia. Na waarika wadugu wote, wadugu wote, wadugu wote. Tunaenda kwa familia. Ubarikiwe sana. Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Amen. God bless you. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Sana. Tukuje haraka haraka with our gifts. Tuje na vipawa vyetu, tukaribishe our Archbishop. God bless you. Familia. Ubarikiwa sana, ubarikiwe sana. Radimo, radimo, radimo. Moheo miaka meigaige. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Yes. The only mystic. Kwa huku adika kimumu hapo. Shika karamu. Ubarikiwe sana. Okay, wabarikiwe sana. Wabarikiwe sana. Yake tuika ikuruke. Amen. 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 Wabarikiwe sana. God bless you so much. Joroge, God bless you. My sister here, God bless you so much. Wabarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Brother, God bless you. Ubarikiwe sana. God bless you. Amen, amen. God bless you. Mama Bear.
Orioko, Bravo. Nagidawa, Wajin. God bless you so much, Mama Jen. Mama David, God bless you so much. God bless you so much. Yeah. Mama Shio, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Haya yake na wajisi, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. God bless you. Ubarikiwe sana. God bless you. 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 Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunasema ni asante kwa sababu ya neema zako. Tunakushukuru, tunakuinua Jehova, maana mfalme wa mbingu na nchi umeweza kutupa chakula. Tumepokea kwa shukrani nyingi, tunaomba ukaweze kukitakaza, kikaweza kufaa katika mili yetu. Hawa yote tunaomba tukishukuru na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa roho zetu tunaomba na pia tunakushukuru. Amen. God bless you. God bless you so much.